leo tunakuja hapa na kumurisha hapa Red Cross ile chama dawa sasa. Unaona kama ni ambiwa Yesu anaponya. Amukuni dawa. Mtu anawezaje kupona bila nipe ushuhuda mmoja wa mtakatifu na mteule ambapo mahali kumesemekana wanasema kuna outbreak ya kipindupindu, uniambia mmoja mteule alikufa kwa hiyo. Watahara katikati yetu na watapatabika katikati yetu, lakini sisi tunakula kienda choo magumu magumu na wao wanahara kwa sababu hawamjui Bwana. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Patrick. Niko na ndoto. Siku ya Alhamisi kuna ndoto nilikuja usiku. Saa ile siku nilijipata kwa room moja hapa Makonge. Nikapata huyo mtumishi aka anashona nguo. Tumi nilikuwa nampata anashona nguo, nikamuuliza kwani imekuwaje umetoka Malindi haraka umemalizia shughuli za huko? Akasema niko nimekuja haraka kwa sababu niko na kazi mingi hapa ya watu wa Nairobi, lazima niwamalizie kazi yao. Sasa ikiwa pia mimi ni customer wake, akawa kuna longi nitakana nipatie. So akawa anashona yangu, akaitisha msichana fulani akamwambia chukua longi ya huyu mpatie uko hapo. So kwa kila longi alikuwa analipisha shilingi 30. Kumaliza kunipatia long, tukawa tunatembea naye tukiongea kufika kwa keti, akanishika mkono hivi. So akaanza kuniombea. Kufika hapo nikatoka kwa usingizi. Ni hiyo. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Paul. Niko na ndoto. Ilikuwa Steve Wright ilikuwa kwa nyumba fulani, mimi na huyu ratangu na mtumishi akasema nataka tuende kanisani. Asa kusema hivyo, mimi nikatoka kwenda kujipumzisha tu kwa kiwanja mahali kwenda kujipumzisha, nikaona mtu kama mtumishi, kumbe si mtumishi vile nilimfikia. Kumusalimia, akaniachia mkono umekatwa. Sasa mimi kuona hivyo, nikaona bratangu. Kuita bratangu, ananitoroka, namwambia bratangu nisaidie. Ananitoroka. Nikabaki kwa shita. Nikajifanya kama nakimbia naenda. Sasa kwenda akanifuata. Akasema sasa nitafanya aje. Sasa tukaangukana, tukaanza kupikana. Tukapikana. Analeta ngumi, mimi naleta. Sasa akileta naweka pumba. Nikampika akakufa. Nilikuwa na mkwara makuja uso. Nikamkwara. Akakatika tena shingo. Yo nikamkia hapo. Na ingine nilikuwa si Wednesday. Nilikuwa natembea. Kakutana tena na kari. Hiyo kari ilikuwa imepepa watu wengi, lori kubwa sana. Sasa mimi nilikuwa na kazi na simu. Hao watu walikuwa wanataka kuniua. Sasa mimi nilikuwa nimechika hivi. Wakapeleka kari kwa chuma ile mzito sana. Sasa kupeleka hivyo, mimi nikashuka haraka. Nikatembea nikakutana na bratangu, akaniuliza simu iko wapi. Kasema sina simu, nimeacha huko. Akaniambia shika hii simu. Nikaona watoto wako kwa hiyo simu. Nikamkia. Bwana mbariki. Amen. Haleluya. Yesu asifiwe.
anaitwa Evelyn na nimekuwa kwa Yesu ni Bwana. Praise the Lord. Mimi na ushuhuda kwa ufupi na pia nina ndoto. Bwana asifiwe. Aka mimi tangu nilipoanza kusikia injili ilikuwa mwezi wa 7 mwisho mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nilipoona nini, nilipoona dada mmoja amebebana hizo mambo ya maremba jamleta kanisani zichome. Praise God. Katika ile hali ndio nilikuwa nimefungulia tu TV. Sasa katika ile hali ikanishangaza sana. Bwana asifiwe. Nikampigia mtumishi simu akanieleza kwa sababu maremba si mpango wa Mungu. Praise the Lord. Hata mimi mwenyewe binafsi kushuka nywele kulinishinda. Praise God. Nikaanza kusonga nywele size nitajikuna the whole week na siku anaelewa kwa nini nikisonga nywele ninajikuna kichwa. Bwana asifiwe. Mara nikiweka hizo chemical nini zinakatika vibaya inabidi na narudi ninanywa na siku anaelewa mpaka wakati niliposikia injili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa mmoja singeenda kanisani bila high heels. Praise God. Nilikuwa na trousers mbili. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mtumishi si anisaidie kutafuta vile vitabu ili nivisome. Bwana Yesu asifiwe. Akanitumia vitabu, zilikuwa vitabu 13. Kesho yake akaniongezea moja, akaniambia ongeza kusoma Kumbukumbu la Torati. Mahali panasema mwanamke asivae mavazi ya mpasara mwanaume. Praise the Lord. Sasa mimi kutokea pale nikashindana, nilikuwa na trouser bi. Akasema trouser si nguo tu, na trouser bora si ya kumtaiti mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikashindana, but mimi mwisho wake nikasema kama nitanipeleka jehanamu, fadhali niwaachilie. Bwana Yesu asifiwe. Nilibeba nikaenda nikazichoma mara high heels hizo nimezichoma juzi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo namshukuru Mungu maana Biblia inaniambia katika 1 Corinthians 2 chapter 9 inasema mambo ambayo jicho halikuyaona wala masikio hayakuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu ni mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia ile injili ya madawa ni mambo ambayo masikio yangu hayajakusikia. Hiyo inaitwa habari njema. Hiyo maana inaitwa the good news. Hiyo ndio good news ambayo tumeletewa sisi ambao tukua tumaye kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kwa ndoto ilikuwa 2013. Hapo nilikuwa nimeshatoka shule. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiona na hapo hivyo nilikuwa nafanya scout nikabla nitoka shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua niko kwa shule tu hiyo niko ndani ya uniform. Tukaenda praise the flag, tulikuwa mabindi watatu. Na katika ile wakati nilikuwa shuleni sikuwa napenda kwenda praise. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa najua size nyingine imewekwa upside down na hiyo itanisumbua mara nyingi sikuwa napenda. Sasa katika ile hali nikajiona ninaenda praise, wengine wako wamesimama huku mwingine huko na mimi hapa sasa tunaenda hivi praise the Lord. Katika ile hali nikapiga salute nikaanza kutembea. Praise God. Katika ile hali kilichonishangaza katika ile ndoto si kwenda street, nilienda yani kitaka kuanguka nikajikaza sana. Praise God. Kufika hapo nikafungua nikaifanya nikatengeneza ikakataa. Praise God. Lakini ilikuwa imewekwa upside down. Bwana Yesu asifiwe. Nikajaribu kutengeneza flag imekataa kutani ndio nifunge. Mara si muda nikamwambia wale simu nisaidie. Wamesimama tu straight wanaiangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile hali na nikaamkia hapo. Hiyo inamaanisha utawala dunia unaanguka. Praise the Lord. Hiyo sasa mpaka last year ni miaka 5 from 2013 si hivyo? Hapo hiyo elimu imefasi imeanguka imetana upside down. Madawa, madaktari ndio hiyo technology imekuja. Si wanaenda nyumbani. Marembo ndio hayo, eh? Itakuwa lazima uende nini kutaka kunaweza manywele lazima kuna vile unafanya ununue. Praise the Lord. Mtu mwenye atakuwa na hiyo chapa hataweza kujirembesha, inamaanisha bendera imeturn upside down na utawala wa dunia umeanguka. Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Job Mbagi. Huwa niko na kidogo yenye nimeona na nao ndoto mwisho nitamalizia. Nikiwa katika kazi huwa nikahubiri injili juu ya madawa. Na hiyo usiku nikaona siku mrefu sijaiona maishani mwangu. Kwa tunakuwa nafanya mchanga ambao umeenda ghorofa 6 juu. Asubuhi nishahubiria watu wakaniuliza kwa nini hata ukisikia kichwa inakuuma hata pastor unaweza ukawa kama ile kumwambia mimi kwangu nilikataa. Na ukiamua usikwe chemistry kwako wewe fanya nini? Wewe kunywa, lakini mimi najua naamini Biblia iliniambia ukiwa una furaha mwimbie Bwana. Lakini kama ni mgonjwa enda kwa mchungaji amwekee mikono kwa imani atafanya nini? Atapona. Hivyo ndio Biblia inanifundisha mimi.
hiyo siku ikawa ni siku kumi sijai ushaishtuliwa siku moja tu ukumbuke mengi ambao umefanya na wachane na dhambi siri ndogo ndogo. Mimi nikiwa pale juu mara ya kwanza, unajua tumesimama kwa bimu. Bimu niche kabisa na ghorofa ni sita juu. Sasa pale tu ndio nimesimama na 22 nikakituka dogo tu. Sasa nikisimama kuna hii inaitwa kuna zile chuma zinayokuanga kushikilia tu hiyo bimu isianguke. Ikanishika kwa mguu. Penye nenda tu kuanguka tu hivi nikasema hey, Jesus. Nikapata nimerudi nikasimama pale. Nikawa natetemeka. Tena kidogo hata ikufika kwa even 20 minutes. Kile kitu kuna hiyo cream sasa inatoa tuseme mchanga pale inarudisha huku inatoa matio. Ikiwa imepepana na hizo nini kubwa ikakuta mimi sioni na shughulika kumbe kuna jamaa ananiita kutoka nyuma. Inakupiga mimi sioni nikaendelea na kazi. Venye tu nimejaribu tu kwenda kumaliza kuinuka ishapita tu kwangu ikape ikie. Alipo nichukue chini. Ikawa ni second time. Mpaka mimi mwenyewe nikapata magoti nikiwa pale huwa natetemeka. Yaani mpaka ikabidi nikifanya kazi nimekaa nikashinda vya nitafanya. Nikamwambia ndugu tukua na tunafanya nikamwambia naelewa tu. Shetani hako anataka nimsungumzie mambo juu ya madawa. Ni kama sana nataka nianguke ndio nifanye nini? Nione kama watu nichukua hospitali. Nikasema shetani ashindwe. At long last nilimaliza nikashuka chini. Hata venye nilikuwa nakuja kwa nyumba, nilifika kwa nyumba nikachipata analia. Shemeji wangu ndio mtu wa kwanza tu venye natoka kasi nakuta na amuelezea. Ikabidi tukafanya maombi hata siku leo siku. Nikaenda nikawafundisha tu mambo juu ya elimu. Nikawafuhusia tu wakatamani kusikia ni kipi hiko ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na yote shaweka kwenye matabao ni penye mtumisha alituambia. Sasa wakaniuliza ni nini hiyo lakini muda ilikuwa ishakwisha nikamwambia nitawaambia kesho. Sasa kesho ilipofika it was last week. Wakati nawaambia ni elimu ya dunia nikawafungulia na wote wakasikia kwa masikio. Hata foreman akaniangalia na sura yenye sikaiona kila mtu akiwa ametulia wote hata hakuna mwenye anaongea naye kwa akasema nani anatuombea kwa maasi. Roho yangu nikasema ishafanya nini? Ishaingia wapende wasipende wamejua elimu si mpango wa Mungu. Nikawa sasa niko na maadui. Nikiwa kasini nikitaka huwa nikikupatana na mtu unampiria. Sasa foreman akaniambia wewe kuanzia leo unafanya kazi peke yako. Ufanye na mtu kazi. Nikamwambia sawa lakini najua tu lazima mmoja atakuwa anapita hapa na kumwambia itakuwa ni time nitamwambia bana. Na wote tu akienda napata wengine wanakuja tu. Mimi nawaambia akawa tu amenitenga peke yangu. Sasa ndipo nikaombea na nikawaambia waachane na hizi vitu ndogo ndogo. Sasa chusi nikiwa natoka kazi tukapatana na ajali tu mtu ashapiwa na gari hapa Mombasa Road. Mimi moyoni nikaanza kufikiria labda kama yeye huyu anaelewa kifo ni faida lakini katika Kristo. Sasa nikawa nawaza moyoni mwangu nalia Mungu nikaanza kusema Mungu utakaporejesha tu falme ama nikifa waje kae ni faida kwangu usinisahau. Ni fakti kuchukua 200 meters penye nilione ya chari na venye mawasu. Mimi moyoni naanza kumulilia Mungu. Na sipo anajua kama hakika mbele yangu kulikuwa tuna ajali. Unaona hapo kapa kuna njia tu inaingia hapo alafu inaingia railways. Dereva hapa tuko hakuna gari lakini akataka ku overtake na akiwa speed. Mpaka kuna gari nyingine ya mchanga na inatoka na mbio. Ikawa ni distance kutoka hapa na hapa. Kila mtu anaambiwa. Nikwambie mimi sijui what happened hata sasa hivi nashindwa kuelewa nini ilifanyika. Na kila mtu alikuwa ni mmoja tu nikisikia akishout Jesus. Lakini mimi moyoni mwangu hata sikushtuka. Nikawa very normal anashindwa nini kinafanya nini? Nini kinaendelea? Na wengine kuna mzee mkubwa rika ya babangu kando yangu akawa na sweat sana. Ani anakemea yule dereva unataka kutua. Alafu mwanamke naye anashauti tunajua kidunia. Hey, leo si kwa nafaa kula sapa. Amwambia wewe, ujonge kufa ni faida. Tukufa ni faida, katika Kristo ni faida, tupumzike tu. Huo akaniangalia unajua mtu anataka kukupiga lakini juu umelipia nauli na mko ndani ya gari, ameshtuka na hakuna cha atafanya nini? Hakuna cha atakufanyia. Waacha mese tu machungu venye alivyo tu. Pora tu mimi nishafanya nini? Nishamwambia. Tukatoka pale.
Bradhangu tukawa na fita tu ya maneno na simu juu ya injili. Lakini nashukuru Mungu ile ndoto niliota nikishampea mpira, mimi nishamfanya nini? Nilitimiza. Na ushajua baba apendi elimu, anapenda elimu na anajua mimi venye navongana nafaa kuingia college nafanya medical. Hiyo ndio course nafaa nifanye. Na ni mwezi wa saba tu ndio hii nikombe. Sawa kati alichoka Mombasa akaja juzi tu nilikuwa tu hapa. Nikaenda kumchukua nikataka nimuleta hapa akasema mimi nimekuja Nairobi kutembea. Sawa, nimekuja kutembea nikamchukua tu Jomo Kenyatta pale akapewa picha. Tukarudi kwa nyumba. Hatukuzungumza hapa nilisema mambo na elimu. Sasa ndio akaniambia nikamwa akili yangu nikakumbuka ile ndoto kuna mpira nafaa nipatie brother yangu acheze. Na niko na CD hapa. Sana ile CD ya nguvu za dhambi. Huwa kuna ile wimbo inasema kisha sijui nikisha nikamuona mwana kondoo yenye mtumishi umeimba. Sasa brother yangu leo asubuhi ameniambia simu akaniambia hakika huwa tukapishana sana. Nikamuuliza kwanza unaniambia ya kwamba eti hii mambo na elimu. Akaniambia brother yangu sikiza nimekaa we ananijuanga mimi am young the spirit. Yeye ndiye alitanguli. Kamwambia unajua unakumbuka tu kuna ma graduates wengi wanafundisha walimu wenye wao wafundisha primary. Kamwambia kwani wewe? Hii ni uliniambia njia sawa nimekubali. Lakini unaweza pata mimi nimeenda step ahead kukuli. Mbona usikubali mafundisho nao kwambia brother yangu? Tukawa tunapishana kisha ndiye akaniambia ukuuliza mtumishi sasa ile assignment nimpatia. Aende ulize mtumishi hata mtoto wa mtumishi mwenyewe ameota kweli juu ya elimu imsaidii. Pati juu ya fikra za mtumishi na watu wa kanisa na wasee wakaambia mtoto hapana masomo ni kitu ya mtoto hakuwa na ufahamu na kuelewa. Sasa wakati mtumishi alimwambia brother yangu akamchukulia hiyo Ecclesiastes akamwambia mtumishi na inamaanisha nini? Mtumishi akamwambia yenyewe ni ukweli huyu this philosopher wakati aliona yenyewe hii elimu ya dunia imsaidii ni wakati alipata elimu ya juu sana akaona hii ya dunia imsaidii alafu akamuliza ipo unaniambia masomo si mzuri eti hapana masomo ni mzuri lakini ina depend kwenye unayatumia ipo ndio wanawaambia eti ukipata pesa wewe daktari wanasema sayiti Paulo alikuwa mtu msomi sisi alikuwa daktari ukishapata au masomo inafaa nini alafu utoe ile masomo yako na umtumikie Mungu. Sasa hiyo masomo ni mzuri? Hapo nikamuuliza can you serve two masters at the same time? Manako kuna pesa hapa, iko pesa iko mingi hapa. Unaweka nikamwambia kwanza kuna nyimbo nyingine imetoka. Mbingu hii? Akaona walio tu na madigrii wote wakiambiwa pia nyinyi ni mbuzi fanya nini? Pita kibande hii. Si ndio? Kwambia ukiwa na hizo madigiri na kila kitu hata wewe utafanya nini? Utapita kibandi hiyo na kondoo yenyewe ndio wataba? Nikamwambia, sasa wakati ameniletea story, huwa mimi namfungulia Biblia na msomea jinsi tu inavyosema. Mpaka ile spirit alikuwa nayo juu ananichukua juu ikapita sasa mimi ndio namfundi. Lakini leo asubuhi wenyewe nikamwambia ile neno. Si unimpatia zidi amesikia ile mpango ya Mungu sio unajua atakuwa ameambia baba? Babangu juu alikuwa shaota akaniambia mimi nimekuota babako akikukaza eti umekataa kufanya udaktari. Kamwambia sawa kama shawa akinikasi mimi mwenyewe lakini nisini mimi nishaamua wakisema above 18 unaweza kiamulia. Kwani naishi vibaya hata si saa hii mimi nawatumia pesa nyumbani mnatumia. Kwani naishi vibaya? Hiyo shule mnaniambia masomo itanisaidia na nini? Lakini kamuuliza unajua mpango kweli maso unajua kweli hata hiyo madao unaoniambia si mpango wa Mungu. Wewe umeharibika kichwa bwana. Wewe umeharibika kichwa. Kaambia sikiza brother. Kubali kuonyeka na kupali ukajika katika neno. Tukawa tumeongea for 3 hours by the way. Lakini cha msingi leo asubuhi penye aliniambia, penye alinipigia simu nikamwambia yeye nimesikiza yeye mtumishi anajua kufundisha. Na yeye mafundisho yake yalikuwa yana flow. Nimeanza kuflow. Ndio nikaota ndoto na niliambia shemeji yangu. Nimeona mtu kwa nyumbani amevalia trosa yangu na alipokaa karibu na mwingine na yeye akavalia same kama ingo ya nikajua kika neno la Bwana kuna mtu amefanya nini? Kuna mwenye nimehubiria na amevalia lile neno na kika litamsaidia. Hiyo ndio ndoto nilioota. Alafu ndio nika sasa sipio kuniambia kaniambia kika yenyewe nataka kunifanyia kitu moja. Usisahau kunitumia ile CD ya huo wimbo.
nikamwambia na hakika mimi leo asubuhi nikifika tu hiyo ndio kitu nitauliza na hiyo CD nitakuletea. Nikamwambia unakumbuka nikuambia story mpira na kutumia tu na utakuwa unacheza tu hapo KC. So kwa hakika neno lishafanya nini? Sasa sisi tukitoka hapa hata kama tutakimbizwa already watakuwa shalijua. Hata mtumishi akamwambia naomba sana huyu ndugu yako aje huku tufundishane. Chua mambo kuniambia mpa elimu si mpango wa Mungu. Mwambie amen. Mwambie ajitayarishe mzuri kuja anafanya nini? Naja. Namwambia nakuja tu arila arilax naombe sana na hiyo ndoto ya mtoto wake ndio hata nitamumalizia na usitaenda mbali. Hiyo ndoto ya mtoto wako akifunulia wewe. Juu ya theolojia tu ndio umefanya nini? Umekataa neno. Akaniambia huyu mtumishi akamwambia nikamwambia brother wangu wewe mwenyewe piga magoti. Akaniambia piga magoti kwanza wewe mwenyewe kweli ukiamini utu hata huyo pastor hata akae mgumu aje wewe mwambie neno linavyose na umfungulie vitabu na hakika hata pastor mwenyewe kama elewi ni kama mtu wa kutu. Unajua ni wale tu watu wamesoma na watoto wako wako university ukimwambia elimu simple aisha akakuba chukwaze mwenyewe ukiatu ya kufundisha watoto akona hakuna sio hawezi kubwa lakini katika neno mimi nilimwambia litakufanya nini ashaanza kunyooka kunitisha sijili ya asubuhi sini kama alishaingia sasa tu linataka lingie mpaka mishipa. Nikasema Mungu ni asante juzi saa jana leo usiku nimeota ndoto na hakika Mungu ni muweza. Kuna hiyo CD nilinyanyasike huyo mwanamke maono mbingu ya mbingu. Hakika nilisikia mpaka saini hata siku sika mafundisho ya jana. Au mama akiwalae kama mnataka kwenda mbinguni waachana na dhambi ndogo ndogo. Penye amesema huko mbinguni kuna viti. Ah. Si yenyewe tufuate hizi viti na ndio tunatafuta hakuna kitu kingine. Mchana nyemba. Lakini waamini hakika tutafanya nini? Hiyo mbingu ni sisi tumetengenezewa. Sio mtu mwingine usit. Don't have expect ni mtu mwingine anaenda pale. Wewe tafutia tiketi yako peke yako. Na kama kuna mtoto mdogo pia muombe. Na yeye hata mimi leo msinde mbona unajua mambo ni mengi niko nayo because of time. Sawa. Sasa leo nimeota tukiwa katika unaona ngano, watu wakiwa shalima ngano, tukiwa katika kiwanja kubwa kama hii. Na ngano ilikuwa ishatolewa sasa. Sasa imebaki yale mafuke tu zile tu chafu chafu. Tukao watu tumefieka. Sasa ilikuwa ni msimu tunalima. Naona tuko kama watu wa kanisa. Unajua ndoto hii inakuchanganya sana na kuleta sura kidogo za kanisa na sura za kidunia. Unapata tu unachanganyikiwa. Sasa katika ile harakati tukawa tunafieka. Tukawa tushaondoa zile nini kubwa sote. Lakini ikawa sasa tumeanza kulima kutoa uchafu. Kidogo mvua ikaanza kunyesha. Penye mvua imeanza kunyesha mimi nikakimbia kwenda kutafuta shade juu wengine washaenda. Ndio kufika pale nikakumbuka nimesahau bagi yangu nyu. Ndio huyo kurudi mbio juu inanyesha. Sasa ikapa unajua sasa inateresa. Unajua mfiki huyo inanyesha inateresa. Sasa kufika tu pale ndio nikaanguka nikawa na slide tu kutoka hapa mpaka pale nje. Na wale wako huko tu wananichekelea. Mimi na kabagi yangu nikawekelea hapa tena nikarudi. Sasa venye nimetulia tu hata sijakaa dakika mbili tena nikaambiwa wewe hey, Joe turudi kasi mfu imefanya nini? Imeisha. Nikashangaa. Ah. Mbona imeisha na mimi hata sijafanya nini? Sijapumzika. Ndio sasa tena kule kurudi. Sasa ikawa tulikuwa tushafukuza. Sasa kuna tunyoka ndogondo. Ndio simepaka watoto wa nyoka kubwa tushaua tushapieka. Sasa kuna hizi nyoka ndogondo ndio simeba. Tudogo tu sasa tukipata zingine hata unaweza ruka ama unaweza lakini zilikuwa zinafanya nini? Ukutoka sinatoka. Ndio hakika nikaelewa. Watu wamejua ukweli ni upi lakini kuna zile vitu ndogondo. Hizo vitu ndogondogo ndio zimepaki moyoni mwetu. Ah sio kitu. Niuseme tu hujasikia. Kuokoka ni kuna kitu hiyo ndogondo. Hizo tunyoka ndogondogo ndio niliona. Sasa tumeweza kufanya nini? Tukisifurusha na tukiendelea kubarili kutoa mchanga. Sasa penye niliamka kidogo ndio nikaona sasa tushatoka unajua ndoto ikanichanganya kidogo. Nikaona tuko na mtumishi. Ako mbele yangu kuna hizi screen kayamba. Unajua kayamba hii ya kutingiza tu hivi.
Sasa mimi ananiambia mimi kutoka nyuma tu ni kudansi na da. Ananiambia mimi kutoka nyuma tu na dance. Sasa ikafika mahali ikawa watu tena wamekuja. Na watu wakawa tu ni kagumu tu. Sasa mtumishi akawa anakaa pale akaniambia Job. Unajua kuna kitu watu wanadharau. Yaliniambia hiyo kashindwa ni nini? Sasa mimi nikaona tu na dance na watu wamenisurround. Kidogo naona ni kama kuna pega hapo pale. Kwa tunamurushia venye unaesarushia wasee unapata kwa barabara unamurushia ku unamurushia tu kuni. Ndio mtumishi akaniambia saa angalia. Huyu mtu umemfanyisha kazi mingi. Kwanza akaniuliza hizo masaa umedance ni masaa ngapi? Watu wakamwambia umedance 12 minutes. Akaniambia huku for dance 12 minutes. Ndio inafaa only 3 minutes. 3 minutes. Mbona umechukua na umempatia shilingi 10? Nikashindwa kushikanisha. Ayo geti. Nikashindwa kufanya nini? Inarini nini nikachanganyiki? Unajua unachanganyikiwa katika adoros. Sasa vile tunaendelea akaendelea kuniambia umemfanyisha kazi mingi sawa. Masaa pia umechukua mingi baada ya masaa matatu lakini unaupatia shilingi ngapi? 10 shillings peke yake. Ikiwa ananifundisha tu ndio mtoto wangu alikuwa mgonjwa sasa akanigusa na ndoto ikaisha wapi? Nikamwambia tu hapo. Acheni waambie watu wa Mungu. Na huwa naambia watu hata pale kasini. Laiti wangalijua mimi brother wangu venye aliniambia nataka nisome nikae na madigiri na kila kitu. Kaambia mimi hata mambo na gari sifikirie brother. Mambo tu ya dunia unaniambia sifikirie. Mimi nikamwambia tu ni njia peke yake na tafuta nipe. Na Mungu awabariki. Na yeye tafuteni. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi alikuwa amesema dakika watu wanne lakini nimeona kuna kile kinanichoma sasa sigekaa naye chini. Inabidi hata nivunje hiyo sheria yenye alikuwa ameweka. Nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Kwa majina naitwa Gabriel Oguta. Naishi Nairobi. Anafanya kazi Nairobi. Kusema kwa hakika niliokolewa siku ya tarehe 16 juma iliyopita katika barabara ya mauti. Haleluya. Nilikuwa nimepanga kusafiri kwenda upande ya nyumbani, siku anaenda kufika nyumbani mahali nimezaliwa. Lakini nilikuwa naenda kufanya kazi nyingine karibu na pande hiyo. Sasa wakati nilitoka kwa nyumba asubuhi ili niende nikachukue basi ya asubuhi na mapema, nilienda mguu kidogo, nikaona nimechelewa, nikasema afadhali nichukue pikipiki ndio nifike kabla hiyo basi ipite, maana hiyo basi inapita pande hiyo ya Udhiru kitu saa 11 na dakika 15. Sasa niliangalia sana nikaona sasa nimechelewa. Siwezi nikatembea na nipate hiyo basi na nilikuwa nataka niingie mapema nianze hiyo kazi ya masaa hiyo ikifika saa 5 saa 6. Kumbe mpango yangu ilikuwa mpango ya binadamu na kuna mpango ilikuwa imepangwa na Mungu pia. Nilichukua pikipiki kwenda kufika pahali ilikuwa nishuke. Nikampea 100 na hapo ilikuwa mahali pa 50 bob. Sasa akaniambia sasa tafanya namna gani? Sina change. Nikamwambia basi fanye hivi unisongeze pale kidogo ndio upate change kwa hawa. Nikapanda kwa hiyo pikipiki tena tukasonga mbele kidogo kama tua ya kitu kama 100 meters hivi, si mbali sana. Kabla tufike mahali ilikuwa nishuke, maana nilikuwa nataka nitumie hiyo 50 bob yangu iishe ndio niende. Nivuke na mguu niende pande hiyo ingine. Trailer ilikuja nyuma na bado ilikuwa usiku siku. Mimi nilisikia tu sauti kwa pikipiki kar. Kufungua macho nikaona niko kwa barabara chini, pikipiki ndio hiyo iko kando, trailer bado inaenda. Niliona kichwa ya trailer ikipita. Lakini sikuona nyuma yake, niliona ikiwa kwa kichwa nikijaribu kujisukuma nisonge songe ndio indisi
isinilalie kichwa. Lakini nilisikia kitu kama vumbi, kitu kama hewa ikinipiga kichwa. Sasa mahali nilikuwa na mahali jaribu kuangalia hiyo mguu yake ikienda, ilikuwa just some few inches, less than 1 feet kutoka kwa kichwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kile kitu ilishangaza ni kama kili ilipotea kidogo, na nikaona magari zilienda kando ya barabara. Kujaribu kuharakisha niamke, niliamuka na kuna hata bagi nilibeba haikuanguka. Hata kofia nilivaa bidi, hakuna kitu ilianguka. Nikasimama kando. Ilijipanguza tu, mkono ilikuwa na vumbi kidogo, ilikuwa matope kidogo tu juu ya mvua ya hiyo asubuhi. Nikaona watu wamekuja wamekusanyika wengi sana around, watu wa bodaboda, watu wale walikuwa wanatembea. Sasa hapo naye sikustuka. Nilikuwa nasikia niko na comfort ambaye haikuwa ya kawaida ndani ya moyo wangu. Bwana pewe sifa. Wakati jamaa pikipiki aliamka, alirusha pikipiki yake kando, akaniuliza, "Na umeumia?" Nikamwambia, "Pana, niko sawa." Na nikamuuliza, "Na wewe?" Akangorota kidogo hapo hakuongea. Akakaa kando na hiyo pikipiki yake. Mimi nikamwambia, "We are in the safe side. Wewe enda rudi mahali ulinitoa, mimi nivuke barabara." Hapo jamaa wa pikipiki ambao walikimbia haraka waje, waliuliza, "Na kuna mtu yote ameumia? Kuna mtu yote anazapeleka hospitali?" Maana walikuwa wamejua hiyo trailer vile ilifanya hivyo, kilienda na haikusimama, na gari zingine ndio zilisimama kando. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Mungu kama bado wako na wewe, hakuna kitu chochote itakufanya. Iwe imepangwa na mtu, iwe imepangwa na nguvu za giza, haitafaulu. Haleluya. Kutoka hapo mambo haikuishia hapo. Nilienda nikapata hiyo gari dakika hiyo tu, na nikaenda nyumbani. Baada ya siku mbili, hiyo ilikuwa Friday, kufika Sunday, Saturday ya kuamkia Sunday, nikaota usiku. Nilikuwa nalala. Sio kama ilikuwa ndoto ama ilikuwa vision, hata bado sijaelewa vizuri. Nilisikia sauti ikiniita, inaniambia, "Tulikuja, tulitumwa tukakuchukue, na wakati wako hajafika, lakini kile kitu iko, hautaingia. Huna nafasi ya kuingia sasa, paka urudi utubu ndio utachukuliwa tena." Sauti moja ilikuwa kutoka pande hii ya left, sauti nyingine ilikuwa naongea, na nilikuwa naona ni kama niko si kwa chini na si, yani nilikuwa pahali, sio, ni kama ilikuwa kwa hewa somewhere. Sikuelewa vizuri hapo pahali. Kukakaa kidogo, mwingine anaongea tena. Wanasema, "Wakati yako bado, paka urudi utubu ndio utaenda." Kuamka, nilishindwa kuelewa ilikuwa ndoto ama ilikuwa vision ama ilikuwa, lakini niliamka nikakuta nikaomba, nikiomba. Nilikuwa natubu nikiomba, natubu nikiomba. Sasa hiyo ikawa hivyo. Kufika asubuhi nikaamka, bado nilikuwa nafikiria nini inaendelea ama nini inafanyika. Nilienda kwa kasi yenye nienda kufanya kazi ya kawaida tu kwa vile niliamka asubuhi. Kufika kitu saa 3 saa 4 nikapigiwa simu na mama akiwa nyumbani. Hawakuwa wamejua kama niko karibu na pande hiyo, lakini siko na pango ya kufika nyumbani, maana nilikuwa na muda kidogo sana. Sasa alipiga simu, nikakata hiyo simu na nikampigia. Nilimuuliza, "Na mnaendeleaje nyumbani?" Akaniambia, "Wako salama, lakini kuna anko yangu mmoja alilazwa siku ya Thursday, alikuwa kwa ward." Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka Thursday alilazwa, babangu ambaye ndugu yake alifika
hospitali siku hiyo ya Sunday kama saa akulala usiku. Alifika kitu saa 10, saa 11 alikuwa anangojea tu asubuhi ingie kidogo ndio afike aone vile ndugu yake hapo. Sasa hakuwa amerudi, walikuwa na wasiwasi mbona hajarudi na kuna mtu yeyote ametoka tena huko hospitali na saa hiyo ilikuwa inaelekea saa 4, saa 5 hapo. Ilibidi nipigie mzee nimuulize na uko wapi na nini naendelea. Yule mgonjwa nasikia alikuwa kwa ward anaendelea namna gani. Dada aliniambia alipata ndugu yake ni mgonjwa ndio, lakini hali yake alikuta hakuwa na njia yote, hakuwa anapumua, alikuwa amewekewa oxygen ndio ilikuwa napiga waone kama anasapumua, haongei, akistuka kidogo ni mguu anarusha anarudi anapotea, lakini hapo anapumua. Nikamuuliza sasa atasaidiwa aje, aliniambia alikuwa vile alifika waliomba na ni kama alipata mabadiliko kidogo, sasa hakuwa anarusha mguu lakini bado hapo na oxygen haongei. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Nilijaribu kushikaniza nini ilinifanya na nini niliona kwa hiyo ndoto na nini nilikuwa naambiwa wakati hiyo asubuhi. Nikasema wakati kitu kinafanyika pahali Mungu anakusudi. Haleluya. Na kama kazi yetu hatujafanya tukamalize hapa, kuna kitu lazima tufanye tumalize ndio tuende tukiwa tayari, tukiwa wasafi ndio hata Mungu atatufungulia njia tuingie mbinguni. Haleluya. God bless you so much. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, mimi pia naitwa John kutoka kule Athriva. Napenda Yesu ameniokoa. Nina ushuhuda kidogo tu kwa ajili ya ile neno mahali imefika na mahali inaendelea. Injili lazima itahubiriwa. Na watu wataambiwa hata kama watakaidi. Hii wiki nimepatana na pastor mmoja ambaye nilikuwa naenda kanisa yake kitambo. Akasikia tu nikihubiri mahali anapita na gari. Akasikia nimesikia tu hiyo sauti. Na nikasimama. Alipomuona nikamwambia kuja. Akakuja. Walikuwa nahubiria maana walikuwa pia wanagairi sana. Walikuwa tunaenda kanisa nyingine kitambo pia hapo. Nikamwambia acha niongee na huyu mtumishi hata uenda ndiye nitaambia shike haya maneno maana uko ready hapo na kanisa akasaidia kanisa la kwake. Mimi nikaingia kwa gari tukaenda. Kaiweka mahali garage. Tukatoka akaniambia anataka kununua spare parts tuende nimpeleke. Nikajua sawa nimepata time. Tukaenda nikamwambia yale maneno. Nikamwambia akaniuliza ulienda wapi? Sio ukipona unarudi mahali uliponea unaendelea. Nikamwambia wacha hiyo kupona. Nilipata ingine iko maana sana kuliko hata ile ulikuwa unafikiria inaniponya. Nikamwambia saa hii niko laini ya sawa kabisa, hata nataka nikupe ushuhuda kidogo na nikuelekeze kidogo kama utasikiza. Mimi Mungu ametupatanisha usikie kitu. Nikamuongelesha, nikamwambia kwanza ninakumbuka ile mafuta alikuwa anasisitiza sana. Already wako nazo na najua wanaendeleza. Nakumbuka wakati moja alipoleta chupa ya 100 nilinunua, siku ile alipandisha akasema sasa hii ni ya 200 pia nilinunua, lakini nikaona hii ni biashara. Nikaachana na mafuta zake. Sasa nikamwambia kuna siri nimejua kuhusu mafuta. Mungu kwa siku hizi tuko ametoka kwa mafuta na maji, ameanza kutumika yeye mwenyewe kuwasaidia wanadamu. Nikamuelekeza upande wa mafuta, nikamuelekeza akawa na ubishi sana. Akaniambia hii mafuta yule alipewa ufunuo wake ni Musili. Na wao wametoka na huko wote. Na sasa alipopata ile mafuta ndiye amepata, hata waganga wakachukua mafuta hiyo hiyo wakaua pia naombea wanauzia watu. Nikamwambia basi hiyo ni tofauti ya kwamba vile wanavyofana nyinyi vinyo mnafanya, tunafaa sasa tuingie katika utofauti mwingine zaidi. Maana hiyo ilikuwa hiyo na wakaingiza pia hiyo penye Musa walifanya pia hivyo, lakini sasa kuna utofauti Mungu ameleta, tukiingia pale itakuwa sawa. Akaona ubishi sana. Nikamuuliza apostle, how will we preach these things? Akawa anataabika. Okay. Nikaona huyu tutapigana. Kwanza tulifika mahali akaniambia, "Saa hii umeniongelesha hayo maneno, kuna kitu nime download.
in my spirit. Kajua sawa. Endelea ku download vitu zako. Kajua sawa. Hapa nikajua sasa nimeamsha vita. Akawa ananiangalia sana na mimi namwangalia. Najua okay. Mtumishi, heri nikuambie ukweli hata kama inauma. Tulikaakaa kidogo adhiriba tukatembea tembea, tukatembea tembea, akaanda mtu mwingine kule tukapata mtu mwingine kanua na mapepo. Akaniambia huyu mtu unamuona hapa, erio yake iko juu sana ya ushetani. Tulikuwa tumuombe, akamfungua macho hivi maana alikuwa amejifunga. Na anakaanga hapo kwa barabara mahali. Adhiriba ni mahali tumetupa takataka za kila aina. Lakini Yesu ni mwaminifu, amenisimamisha pale na nitapenya kwa jina lake. Tukaendelea, tukaendaenda tu nikamwambia chana na huyo, nikama hataki, nikamwambia sisi tuna represent ufalme wa mbinguni sasa mimi na yeye. Unajui sisi tuna represent ufalme wa mbinguni na tunaweza tukakuombea na hizi pepo zimekufunga zikashindwa. Akatufanyia hivi. Endeni kabisa. Nataka nichokoze huyu nione aking'oa hizi pepo maana yeye kanisani anang'oanga mapepo. Sasa akaniambia sire herio huyu akonazo katika ulimwengu wa kiroho siko juu sana. Akamwambia sawa. Na sisi tukaenda tukamwacha. Tukatembea tembea. Tulifika mahali akaniambia kuna pastor anataka kuona mahali pale adhiriba. Niende nimuonyeshe church yake. Tukipita pale tukaenda tu. Tumetembea sana adhiriba na yeye. Tunaenda tukiongea. Aleluya, ile kanisa nilisikianga imefunguliwa hapa ya neno iko hapa. Kamwambia pastor ashakimbia. Alishikwa tu na nini na nini. Kuna mambo fulani fulani ilimpata. Akibia. Akaenda tukaangalia kanisa. Hii ni kanisa la neno limefungwa. Kweli. Mchana. Akashangaa sana. Kamwambia hii inaitwa adhiriba. Twende. Tukaenda tena nikamuonyesha kwa ule mchungaji. Sasa wakati tulifika pale tulipata pastor wa kanisa hilo alishaenda, alichukua ameenda asubuhi. Lakini tukakaribishwa kwa ofisi, tukapikiwa chai, tukakunywa chai. Tukakaa pale, wakaanza ushuhuda na bibi ya mchungaji ndio alipata pale. Wakaongea maneno ya ushahidi, ushuhuda mwingi mingi. Unajua wapendwa wanapenda kutiana moyo sana wakipatana mahali. Lakini nikasikia neno moja nimetumiwa kidogo. Nikajua hii nitashuhudia hapa. Nikamwambia, "Sasa hiyo mmeongea ni kweli. Lakini kumbukeni, wanawake wafundishwe jinsi ya kukaa vizuri machoni pa Mungu. Wafundishwe kuvaa. Wafundishwe maana hii ni maandiko na kama hamtafundisha hayo haipasi kuwa mnaongoza hiyo makanisa." Nilipounguza hiyo, aliinuka bibi ya mchungaji akasema, "Unasikia ule kijana ile kitu ameongea? Amesema ya kwamba wanawake wafundishwe. Lakini tukinguza hiyo hapa, washirika wote wataenda." Hiyo ndio neno nilishtuka. Nimekasuka na mimi nikaamka haraka. Nikamwambia ni kweli wataenda, lakini bishop wangu alisema, "Heri ubaki na mtu mmoja ambaye anaenda mbinguni kuliko ujaze makanisa watu ambao waendi mahali." Walishtuka na nikajua okay. Yesu alikuwa amenituma pale niwape hiyo maneno maneno kidogo kidogo. Baadaye atayafutia yeye mwenyewe na itazaa matunda kadiri anavyopenda. Amen. Amen. Jana nikapita mahali ingine nilikuwa nimepewa kibarua na huko ya kulima. Siku hizi nimeomba sana nipate ile pesa ya muradi. Sasa kufika pale. Nikapitia college ingine. Inasomesha waalimu wakuwa waalimu. College, inaitwa Teachers College. Teachers College nikafika pale, nilikuwa kwanza nimesahau koti yangu kwa huko kwa shamba. Nikafika nikasema, nimesahau koti yangu. Lakini ninaangalia watu ni hawa. Nikasema, sitarudi. Hao watu kwanza nitawapea neno alafu nirudie koti yangu. Nikamwambia, "Nyinyi watu, hivi mmevaa? Biblia imekataa." Kwanza nilianzia hapo kwa marembo. Maana niliona wengine wanavaa marongi, wengine ndio ndo mini skirt, wamesuka manywele. Tena wanajivunia sana ni walimu wanasoma ustadi wa kufundisha. Nikasema watu wache niwaambie neno kidogo. Nikajipata nimehubiri injili pale. Wakawa wanapinga. Wapendwa, injili japokuwa inapingwa baadaye itaponya watu. Maana nimewaambia amwezi ponywa na ile dawa ina uchungu. Ile dawa sasa iko na uchungu ndio itaenda kuwaponya nyinyi. Walimu nao wanaume wakawa nakaa pande ile. Wanakula lunch. Nikawaambia na nyinyi wanaume sikizeni. Kandri mnavozidi kusoma, usomi utokani na Mungu. Nikaingiza topic ya usomi. Nikawafundisha kuhusu usomi.
Kijana mmoja nakumbuka alikimbia pale akachukua vitabu zake akasema sasa hivi anazichoma maana usomi haufai. Nikamwambia uenda unafanya kitu ya maana lakini usielewe. Wengine wakashtuka. Atia nafanya kitu ya maana. Nikamwambia kumbukeni wanadamu. Kuna baba yetu wa mbinguni aliyetuumba hapa duniani na ametupea kalenda ya kufuata inaitwa neno lake. Mbona mmepuuza na kukimbilia vitu zenu wenyewe? Nikamwambia shetani ndio binu anatafuta. Kwamba akufundisha wewe ukae na mafundisho yake na uyafanye kisha baadaye ende jehanamu. Nikajaribu kufundisha wanadamu. Nikawafundisha. Nikajua pia hao nimewapa neno. Amen. Amen. Hii injili tuhubiri, msiongope. Na pia mimi nilidownload maandiko nikasikia imeingia. Nikawafundisha. Nikamwambia ukweli hekima ya dunia kuongeza vitabu. Mhubiri 12:12. Biblia inasema ya kwamba kuongeza hekima na vitabu kuandika vitabu ni kujisumbua bure. Hii ni mambo ambayo mnafanya bila kufahamu wa Mungu. Na mnasoma mkasomeshe wengine. Nikakumbuka mstari inasema walidanganywa na ndiposa wanaenda pia wakadanganya wengine. Kwa hivyo udanganyifu unaanzanga na mtu fulani na anazidi akitumika kudanganya dunia yote. Na sasa wako kwa hiyo mbio. Lakini Kristo Yesu kabla hawajaangamia, nayo hiyo nimehubiri kwa gari asubuhi nikija. Nikawaambia Mungu naye, maana kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua. Kama ameshawaiba already mkakati ka kutumiwa. Jihadharini sana kabla mchakufa mpatane na neno. Iwaokoe. Maana watu wengi zaiwa kwa katika utumishi wanatumikia shetani. Na kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Akisha kuiba sasa anakuweka kwa system ya utumishi wake. Kisha anakutumia baadaye na kuua. Kabla hujakufa ole wako umesikia neno kama hii. Nikawaambia wamama, hizi vitu vyote mmesuka ni akili zenu. Mnadanganyika kwamba mtaitwa warembo. Mnadanganyika kwamba mko sawa. Lakini je, neno mmepuuza? Mmefuata kujua kwenu? Kwa nini kama Mungu angetaka hawaumbe na nywele zimeshukwa, je, alipungukiwa? Angetaka mkuwe na midomo ya red, amepungukiwa Mungu? Je, Mungu angependa mkuwe na makucha ya blue? Hiyo ndio nimewaambia kwa gari saa hii. Je, Mungu alikuwa amepungukiwa na hayo? Na mbona mnachifanya sana, mna ujuzi mwingi? Nikawaambia hii ni production ya usomi. Hii ni mazao ambayo mlipata kule shuleni. Kwamba mufai kutii Mungu, mnafaa mtumie akili zenu kujiongoza. Na hiyo ndio training mmedanganywa nayo. Na kama sasa hamutashtuka, mchukulie neno la Mungu iwaponye. Mnazidi kutumiwa na shetani. Na baadaye hata kama mnaitwa mabibi wa wachungaji, hata kama unaitwa bibi wa bishop, bibi wa pastor, jehanamu inakungoja wewe. Saa hiyo nikimaliza kuongea hiyo nikaona mchungaji mmoja ameingia suti ka na bibi yake ka marembo ndio hiyo. Nika download tena. Haleluya. Wapendwa, tusiongopeni. Alio pande wetu ni mwaminifu wa kutimiza neno lake. Haleluya. Amen. Hata kama ni kwa fita tuhubiri hii injili. Hata kama ni nafasi kidogo tu utapata, shuhudia hii injili, usichoke. Shuhudia mtu. Nimewaambia Jumapili hapa kwamba ni sisi tumebaki ndawa ya hii dunia. Hakuna wengine, wengine wameshapotea na wameshapoteswa na usomi wao. Wameshapoteswa na system ya dunia hii. Bishop pastor wetu akasema siku nyingine, kama unataka kujiondolea katika system ya shida, kama mbeo mothi anakaanga kwa maji, naye mamba anakaanga kwa maji, na ukitaka kupona, basi toka kwa maji. Ile system toka ndani yake. Maana unapokaa katika hiyo system ndiposa utapatikana na chances mingi za kukumaliza. Haleluya. Amen. Wapendwa, tumeneemika, tumepata injili kama hii. Tumeneemika, tumepata maneno kama haya. Kwa nini ukae nayo kwa moyo wako? Kwa nini ukae nayo ukijifungia? Mimi nikiona wanadamu nasikianga sasa nimebandilika immediately. Uanga napenda kukaa peke yangu sana. Wakati nasikiza kipindi yangu, mahali nafanya kazi yangu usiku nakaa peke yangu. Lakini mahali ninaanza kupata wanadamu, naanza kuingiwa na vitu za injili. Haleluya. Na hii ndio tumeitiwa. Sisi ni vyombo vya kutumikia Mungu. Msikubali udanganyifu ulio duniani. Wapendwa,
tuchipe moyo. Ambia mtu neno moja, usikae nayo, haita kusaidia. Maybe unaongopa, unaweza kuwa ni mtu mdogo pale. Lakini waambie, jana nimeambia ule pastor amenipea kazi pale kanisani. Pastor, wanawake wafundisheni kuvaa vizuri. Maana wewe uko na wao hapa. Akaniambia mimi kazi yangu ni kuwahubiria na Mungu afanye kazi. Nikamwambia umeongea point. Lakini waambie ule ukweli. Mimi ni siku hizi ninaanza kutembelewa na mapasta. Hata nilikuwa leo nikuje na mwingine. Jana ameniambia ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaenda kutenda jambo, kuwa mshuhuda mahali ulipo. Tuhakishe hii msitu yote ya Nairobi na dunia yote inaenda kubadilika. Maana baba yetu anaenda kutushika mkono na tutaenda kushinda. Haleluya. Mubarikiwe sana. Mubarikiwe sana. Ya Yesu makofi vizuri na kuhakikisha chukua nafasi ukae utulie. Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana ni mwaminifu, ametenda mema. Tubariki Yesu kwa makofi tafadhali. Ametenda mema. Haleluya. Tuko pamoja. Basi kwanza pokeeni salamu za watu wa Malindi. Nilipotoka wamesema nisalimie watu wa Nairobi. Amina. Tuko pamoja. Kuna mama kabla sijachukua nafasi ya kuendelea mbele alikuwa ameuliza nafasi ya kunena, kama itapatikana labda angechukua ya nafasi ya kari tukampatia. Njoo kanisa. Bwana azibiwe. Wateule, Bwana azibiwe. Nimewaona mkiwa wateule. Nimeshukuru kwa nafasi. Tulikuwa tunang'ania nafasi hapa mbele la imeitishwa watu waine, lakini mimi nikaona nafasi yangu bado iko. Nitapata, nilikuwa na imani nitapata nafasi. Yangu ni ndoto. Na si ndoto ya karibuni, ni ya mwezi wa pili. Wakati tarehe mbili hivi nilikuwa nimeshuhudia ndoto. Niliona nikiwa mahali kwa stage. Stage ya gari. Si stage ya gari, ni stage tu nilikuwa nangojea, sivyo, nilikuwa nangojea gari kando ya barabara. Na niliona nilikuwa nimesimama hivi. Nikiwa nimesimama hivi sasa, msitu uko pale mrefu sana, msitu mwingi. Unakaa ni kama nywele za kichwa kile zinakuwa zimeshikana. Nikaona msitu na mimi nimesimama hapa hivi. Nikaangalia hivi. Kando yangu nikaangalia kando hivi. Nikaona mtu mwingine pande hii. Nikaona mama amesimama hapa. Na amevaa nguo ya white yote. Amefunikwa nguo ya white, yani ni white yote mpaka chini. Mpaka kichwa, lakini kichwa imebaki. Lakini nikaangalia nikaona sio ni mama wa mtumishi. Nikajiuliza mbona ako hapa, tuko stage na yeye tunangojea angari. Sasa nikajiuliza nitaanza na kumuongelesha ama nitafanya nini. Nikawa nina mawazo mingi na nikanyamaza, na yeye pia amenyamaza. Tukakaa wote tunaangalia pande ile, tunaangalia huko wote. Kwa ile msitu tukaona kitu imetokea huko, mfano wa ndege. Lakini si ndege, sura ya ile ndege ni mfano ya nzige. Ile nzige inakaa grasshopper, sura yake ni grasshopper. Inakuja, tunaona inakuja ikiwa juu ya hiyo msitu, iko juu, lakini haiko juu kiasi ya ndege vile inakuanga. Iko hapa tu katikati inakuja, na tunaangalia wote hapo. Tukaangalia ikakuja. Tukaona mtu akupandilisha ya ile ndege. Na ndege iko na mabawa. Ni nzige lakini iko na mabawa. Ni sura ya nzige na ni ndege. Na iko na mabawa ile ya ndege. Tukaona inakuja.
mimi nilikuwa naona si na hata yeye alikuwa anaona kwa sababu tulikuwa tunaangalia wote hivi. Nikaona mtu kwa dirisha akona mpendela kubwa anaifanya hivi. Tukasema na mbona ile nini iko na mimi nikasema mbona iko na bendela. Mtu mwingine hapa kando akaniambia hii si bendela. Simuoni lakini nasikia sauti. Ile si bendela. Ile ni kipangio. Ule anapangia. Tukaona inakuja, inaletwa. Wakati ililetwa, ikatukaribia. Tukaona watu wamejaa kwa dirisha ile ndege. Wamejaa kwa dirisha. Wakafika hapa tuko, wakatufanya hivi. Hatuwataki. Tukaona ndege, ndani ya ndege, tukatua macho hapa mbele. Kwa ile kichwa inakaa nzige. Tukatua macho hapa mbele. Mtu mwingine akatuambia hapa, hiyo ndege, iko na watu wakubwa sana wa dunia. Hata Obama ako ndani. Na wakubwa wengi wako ndani, wale mnasikianga wako ndani yoe ndege. Ndege tukaona inapita, ikapita, ikaati ile msitu ni ile huko. Ikakuya huku, ikapita. Wakati ilipita, mtu mwingine anaongea huku. Na tumuoni lakini tunasikia sauti. Akatuambia, hiyo sio yeni. Wache ipite. Na watu wametukataa wale wako ndani ya ndege. Akatuambia hiyo sio yenu. Yenu itakuja, nitawaonyesha. Tukaona ingine ikachomoka. Hiyo ndi saini. Ikakuya. Wakafikia hapa tuko. Wakatukataa. Hatuwataki. Watu wanatukataa. Hatuwataki. Tukatua macho ndani. Macho yetu ilikuwa inaangalia hapa mbele. Kama kiti ya dereva siko mbele tu. Mbele kichwa ya hiyo nzige. Kuna popu. Na kuna watu wengine wakubwa tu. Huyo akatuambia hiyo ndege. Mnaiona hivi? Kuna watu wakubwa sana. Mimi nikamuuliza na ndege sura mbaya kama hii na wasababa watu wakubwa hivi. Akatuambia yeah. Iko na watu wakubwa msione kama ni mchezo. Mmeona ndani? Akamwambia tumeona. Sasa ile bendera akamwambia na mbona bendera ni ile? Bendera iko na ile star. Ikipeperushwa na upepo tunaona ile star ndio ile. Ikipinduliwa hivi ni star na bendera iko na mti. Mtu ameshika na ni mzungu ameshika anaipeperusha hivi. Akatuambia ile sio bendera. Ile ni kivangio. Ndege ikakuja ikapita na ikikuja hapa kwetu. Watu wanapiga makelele. Hatuwataki. Mtu mwingine hapa kando anatuambia hiyo sio yenu. Nitawaonyesha ile mdana nayo. Sikapita kama ndege 10 zinapita. Sasa ikakuja tukiwa tunaangalia wakati ziliisha kupita. Mimi mwenyewe nikaona kitu ya white. Ni kama mbingu imeshuka hivi. Ikashuka hivi ikafunika yule mama. Ikafunika tena ikammeza yani ikammeza. Ikajifunika tena ikaenda. Kitu ya white. Sio ni nini limwangika hivi mara moja. Ikamfunika akaenda naye. Mimi nikajikuta niko peke yangu. Yesu yake nikamjiuliza Mbona nikaunganishwa na bibi ya mtumishi? Na mimi ni mtu wa chini sana. Na nikawa ilikuwa nimepitia Times TV kwa muda wa miaka 2. Nikawa sasa nimebadilika mpaka nimebadilika hata ndoto zangu. Simebadilika sio sile za kitambo, nimebadilika mpaka ndoto. Nikaanza kuletewa ndoto zingine siko na nguvu zaidi sana. Nikilala naota ndoto yenye sijawahi ota hata siku moja. Nikaona Yesu kumbe ako na nguvu amenibadilisha mpaka ndoto. Nikasema huyu Yesu si mzuri basi. Nikawa sasa ndoto zangu hata ni mingi. Nikaamuka wakati mama alichukuliwa na hiyo wingu ya white kabisa na yeye alikuwa na white pia. Niliona sasa wingu imemwangika mahali yako hivi. Nikaona amechukuliwa. Nikajikuta niko peke yangu. Sasa wakati nilijikuta peke yangu nikastuka nikaamuka. Asubuhi Yesu yake nilikuwa naona hiyo ndoto vile inakuja nikiwa hata nimefungua macho. Nilikuwa naletewa hiyo ndege tu. Kama ni mchana nailetewa naona inapita, naona ingine inapita mpaka nikapigia mtumishi nini simu nikamwambia nimeota ndoto na imenishangaza. Nikamaliza siku 2. Niliota ndoto tarehe 2 mwezi wa 2. Nikakaa siku tarehe 5 nikaona matangazo kwa TV. Nikaona bibi ya mtumishi ametutangulia. Nikasema ai, mbona nikamsindikisha? Tulikuwa stage na yeye. Kumbe nilikuwa nasindikisha bibi ya mtumishi. Nikasema hiyo ndoto
nilikuwa nataka kuitoa, nasikia kitu kingine naifunga. Nikisema natoa siku fulani, nasikia sitoi. Nasikia nafungwa na kuitoa. Siku ingine, ndoto ingine sasa, nikiwa stage, naota ndoto za stage mimi. Kwa stage, naangalia barabara hivi. Barabara mrefu mpaka imefuka inji ingine. Nikaona hiyo barabara ni alami na imeshine kabisa. Ile unaonaka barabara wakati wa njua inashine. Nikaona barabara ndio hilo mrefu, nikaangalia mpaka inji ingine. Nikiwa stage na ngojea gari, nikaona moto iko kwa barabara inatembea. Inatembea moto, si gari sasa. Moto inatokea huko, nikaiona inapita, inapita, ikakuja itanipita. Hapo nikaamka, hiyo ilikuwa ndoto fupi. Siku ingine nikalala, mwezi huu tu, mwaka huu tu nimeota ndoto karibu 10. Nikaona ndoto ingine, nikiwa napangia kwa kanisa. Nimeanjiriwa kwa kanisa, kasi yangu ni ya kufangia. Kanisa kubwa ya Catholic, kubwa sana, iko na heshima. Nikawa napangia, mimi nikakusanya takataka. Sasa nikasema takataka ni mingi, wacha niende nikachukue wheelbarrow. Wakati nienda kuchukua wheelbarrow, nikikuja nikaribie takataka sangu, nikuwa na wheelbarrow. Nikaona upepo imetoka kwenye imetoka, ikakuja, ikaokota ile takataka, ikatuka kwa mto. Mimi nikaona nimeamuka saa hiyo. Toto ingine, nilikuwa, tangu nijiunge na Times TV, nilikuwa kwa kanisa ingine, nilikuwa nimekaa miaka mingi sana. Na siku moja, nikaachana nayo, nikaingia kwa Times TV, ndani ya nyumba, mimi nikawa naumbiriwa hapo hapo, na natosheka na maumbiri, na nafurahia maumbiri, na nakuwa nasikia maumbiri inanibadilisha kila wakati. Nikawa nasikia niko na kitu ndani ya roho yangu ambayo sikukuwa nayo miaka mingi imeisha. Sasa nika bwanangu akaniambia enda unibaye trouser, nikanunua trouser. Nikamletea na nikawa nambayanga trouser na nitumanga wakati ana nafasi. Nikamletea trouser. Nilimletea trouser na yeye bwanangu huwa ananikataza ile kipindi. Anikataza mimi na naangalia tu, lakini yeye akikuta mimi nasima, nakuta mambo zingine inaendelea, lakini mimi nilikuwa nimeshaangalia kipindi, nishachukua neno, nimetosheka. Ndio wao unazikizanga hii kipindi inakupeleka wapi? Na hata mwenyewe mlisikia alifungwa. Basi huo ni mtu wa kuangamisha watu. Ni kama mimi nangangana nao. Nangangana nao kwa sababu nimesikia kuna change iko maishani mwangu. Na hata akinikataza mimi nangangana. Akaniambia kani nienda nikambaya trouser, nikamletea trouser. Ile trouser na mimi umbaya na anazikubali. Akakuwa sasa ataki hii trouser. Hii trouser umenunua ina gani? Wewe nimekutuma trosa mtuni ukaniletea hii trosa na ni mbaya sana. Ni mzuri kuzina zile nimenunua. Umenunua, umeniona mimi napaa mitumba. Hii ni trosa ya mtumba, hata umeenda kwa mnunua shilingi 50 pale ukaniletea. Trosa nimenunua 500. Tukangangania hiyo trosa, tukangangania trosa, tukangangania trosa na ni jeans. Ni jeans ni trosa smart sana. Nikaona usiku. Usiku nikakuwa na mawazo ya mbona huyu ananipigia makelele juu ya hii trosa. Nikakuwa nafikiria hiyo usiku, nafikiria wakati nilisinzia hivi kwa uzingizi, nikaona mtumishi pastor mwenye nilikuwa naenda kwa kanisa yake, na nikaacha, niko na miaka 2 bila kuingia huko, nikaacha kanisa hiyo, nikamuona hako madhambauni anaumbiri amevaa ile trouser. Nilimuona amekuja na ile trouser, na ni pastor avangi trouser na jeans. Ya uvaa suti kila saa, ni suti, ni suti. Siyo ndiyo desturi ya mapasta, unajua. Ningumu kuona pasta ni jeans. Sasa, nikaona amevaa jeans. Ile tulikuwa tunapigania makelele. Nikamuona nayo. Nikashangaa huyu ametoa jeans wapi? Na ni ile tu. Nikasema, Jesus, wapi nilimuona ako nayo hapa madhambauni? Anaumbili akiwa amevaa hiyo jeans. Nikamuona kwa ndoto. Nikasema, Jesus. Hiyo kusema Jesus tu, nikaamuka. Ndoto zangu zimeishia hapo. Asante sana kwa nafasi. Mungu awabariki. Piga makofi vizuri. Ni vizuri. Bwana ametupatia nafasi nyingine. Amen. Hii ni kuonesha kwamba bado nayo neema ya kujitakasa na kutubu. Nayo neema ya kuchukua hatua
na hata pia kubadilika. Haleluya. Wacha tusonge mbele kwa neno la leo, wakati ambapo tunaendelea kujiandaa juma hili, maana tutakuwa hapa na mafundisho makali makali kuanzia Jumatano. Lazima mambo yachukue mkondo mwingine. Amen. Amina. Basi hebu tuangalie maneno ambayo yako katika kitabu cha Warumi. Wapendwa, ni vizuri tuelewe maneno haya. Mungu atakuwa na huruma wakati atakapokuwa akihukumu uasi na uovu. Wakati wa Bwana kuwa na huruma ni sasa, na ni kipindi kile tangu alipokuwepo hapa duniani na hata akafikia kusulubishwa msalabani kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Hiki ndicho kipindi cha huruma. Lakini anapofunuliwa kwa ajili ya hukumu, wanadamu wasitarajia kwamba kuna huruma hapo. Wakati huu akifunuliwa, afunuliwi akiwa mwokozi, anafunuliwa akiwa judge. Tuko pamoja? Anafunuliwa akiwa hakimu, na hata kuwa na kazi nyingine isipokuwa ni hukumu juu ya kila uasi na uovu. Dunia imefika mbali sana katika uasi na uovu. Ni vizuri kama tulivyosikia hii ndoto ya mama hapa, ya kwamba walipokuwa wamesimama, ndege ya kwanza ilikuja na waliokuwa ndani wakawakataa na wakasema hatuwataki. Kine ndani akafahamu ya kwamba wakaambiwa kwa sauti ya kwamba humo ndani hata Obama yuko pale, watu wakuu wa dunia hii ndio wanaosafiri na hiyo ndege. Na ya pili pia ikafuata, akaambiwa nayo hiyo, popu yuko wapi? Kwa hapo ndani. Wapendwa, ni afadhali tukataliwe na ulimwengu lakini tukubaliwe na Mungu. Na ni hakika ya kwamba dunia hii haitatufaa sisi. Hiyo ni hakika. Na mama ametaja andiko hapo mbeleni akitoa ushuhuda wake. Kasema na mambo ambayo jicho alikuyaona na sikio alikusikia, ndio mambo ambayo Mungu aliwawekea wampendao. Haleluya. Tuko pamoja? Ndiposa unaona ulimwengu unachanganyikiwa juu ya mambo haya na juu ya injili hii. Lakini hii ndio injili ambayo imewekewa waliotazamiwa na kuchaguliwa kurithi ufalme wa Mungu. Ukweli wa mambo ni ya kwamba wanadamu hawatafunuliwa wote siri za ufalme. Kwa sababu kunao ambao tayari toka tumboni mwa mama zao walihesabiwa kwamba hao ni wana wa jahanamu. Kwa hivyo hata akifunuliwa tena lile neno alimfai, maana hata liona na hata lisikia, hata pamoja na kuwa na masikio na macho.
Hallelujah. Hata wakioneshwa ndoto tena bado hawatafahamu wala hawataelewa, kwa sababu hawekuhesabiwa uonja wova. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa, na si kwamba Mungu ataacha kunena na wanadamu wote. Anatumia kila njia na kila namna kuhakikisha anafikia sikio na jicho la kila mwanadamu. Lakini pamoja na hayo yote mengine Mungu anayafanya ili yafanyike kuwa ushuhuda kwa wasioamini. Na siku ya hukumu kuna mwanadamu atasema siku zote, "Patia Yesu makofi." Amina. Siri ya kuona ufalme wa Mungu ndio hii. Ni katika kila agizo linalotoka katika pumzi na kinywa cha Bwana, mwanadamu unapolisikia, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Vunjika na kujinyenyekea. Shusha kiburi chako nawe utaponya roho yako. Hallelujah. Sivyo basi utayasikia maneno mazuri ya Mungu, utasipita katika masikio yako, utasikia utamu wake, lakini hayatakusaidia. Hayatapita vile vile. Amina. Tuko pamoja. Warumi sura ni ya kwanza. Paulo anaponena na watu Warumi, na si wengine, hawa ni Wataliani tu alikuwa amefika kwa, na maneno mazito sana alianena kwa Wataliani, ambayo siku ya leo imetupasa nasi tuyajue na kuyafahamu kuwa ni mfano na tena fundisho la Mungu katika maisha yetu. Neno hili linasema kuanzia mstari wa 18, ama tuanzie 16. Paulo anasema, "Kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake, toka imani hata imani. Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani." Hallelujah. Mwenye haki hataishi kwa imani. Paulo anasema, sitaionea haya injili, maana nimetambua ya kwamba ni nguvu ya Mungu iletao wokovu. Kwa kila aminie, tukianzia kwa Myahudi kwanza na tukienda kwa Myunani. Hallelujah. Myahudi nasimamia kile kizazi kilichoteuliwa cha Yakobo. Myunani naye anasimamia taifa au pia msomi. Msomi akiamini na akibwaga kisomo chake, basi anahesabiwa kuupata wokovu, kama wengine wetu hapa ambao tumekwisha kuamini na tumebwaga kisomo na tumetambua ya kwamba akitupeleki kwa Mungu bali kinatuzamisha shimo la giza. Neno linasema ya kwamba haki ya Mungu imedhihirishwa
ndani yake yule ambaye anayeliamini ili neno la Bwana. Na kama anavyosema, toka imani hata imani. Yani kumbe tunakuzwa na tunazidi kumuelewa Mungu na kumsogelea Mungu kwa ufunuo wakati tunafundishika katika imani hata imani. Haleluya. Imani lazima idhihirike ndani yetu. Na kuamini ni nini? Kuamini ni kutolewa ama ni kutoka katika ile hali ya mazoea ya kibinadamu na kuwekwa katika ngazi ya uzoefu wa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Lazima tuvuliwe huo utu wa ubinadamu na utu wa rohoni uchukue nafasi kubwa ndani mwetu. Na Roho anapotawala mwili, basi tuna hakikisho la kuona uzima. Haleluya. Tuko pamoja. Basi nasema mwenye haki ataishi kwa imani. Wapendwa, tuishi kwa sababu tunaona vitu. Na tuishi kwa sababu kuna kitu niko nacho, ninacho kitegemea. Hayo si maisha. Huo ni upotovu. Na hapo hakuna imani. Wakati moja kaona mhubiri akisema hapa hapa Uhuru pa, naambia watu, alieni hiyo magari inapita hapo barabarani, ile inakupendeza, wewe nyosha kidole na useme I possess this car in the mighty name of Jesus. Itakuwa yako. Na hayo wanadai ya kwamba ni imani, hiyo si imani. Hiyo inaitwa tamaa pamoja na uchawi. Maana maandiko yanasema ya kwamba ni dhambi kutamani mali ya mtu mwingine. Na imani pia itajengeka wapi pale ikiwa maandiko yanatuambia kwamba imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa yasiyoonekana. Hii gari haionekani. Sasa misingi ya imani imeingia wapi? Haleluya. Tutaishi kwa imani. Na tusiogope. Maana Mungu analo suluhisho siku zote kwa wote wanaomtegemea. Hata mambo yaonekane ni magumu na mabaya kiwango gani, weka imani yako mbele na utaona Mungu akifungua njia. Haleluya. Sasa chapa ya 666 imekwisha kuingia. Dada ameshuhudia hapa akasema ndoto ya bendera iliyokuwa inafanya nini? Naanguka. Ilikuwa upside down. Na akasema hiyo alifahamu vizuri ya kwamba ufalme wa dunia unaanguka. Ni kweli kabisa. Ufalme wa dunia hii, ufalme wa wafalme wa hii dunia umeporomoka. Na ndio maana unaona hakuna kitu saa hii kina stabilize. Kila kitu sasa kina sambaratika. Sio education imeanguka. As the country's public school calendars come to a close, the teachers' employer, TSC, and the representative, NAT, are on the verge of disagreements.
This time round, the contentious collective bargain agreement signed in October 2016 on the spot. TSC in a statement on Monday indicated that the union agreed to sign a performance appraisal as a way of strengthening supervision and continuously monitor curriculum implementation as well as the localization of the administration of public educational institutions, but not insists. None of the items was negotiated and agreed in the CBA. They are not even in the CBA in the first place, and that is cheating the public. The teachers' umbrella body also wanted the delocalization principle that informed the transfer of teachers halted, arguing that separating teachers from their backyards derails syllabus coverage. The teacher will be told that the family is unwell, maybe their spouses or what are unwell. The teacher will travel from where he is far away to attend to that. And the schools will lose a lot of time for coverage of the syllabus. On Friday, NAT had threatened to marshal its members to down their tools when schools reopen on Monday in case their demands are not met. A meeting initially scheduled at the Labour Ministry last week failed to kick off, in which each party is blaming each other for absconding. NAT's Executive Council is expected to convene on 11th of April to discuss their next course of action. Shule ya msingi ya Regani ilikuwa na walimu saba. Watano walioajiriwa na TSC na wawili walio chini ya usimamizi wa shule kwa ushirikiano na wazazi. Hapa hivi kielezi ni miongoni mwao akiwa Sailoni Kilome na mkewe. Sailoni ndio mwalimu pekee aliyesalia. No teacher has been tortured here. Being harassed here, sexual harassment, the way we are seeing, it has never happened here. So that one is a personal decision. He assisted me a lot, and he stayed with me, and he brought even his family. And they are comfortably staying. His wife is a trained history teacher. Baada ya tume TSC kutangaza nafasi 900 za kuajiri walimu, Kilome anahisi matumaini yapo kwa watoto zaidi ya 150 ambao sasa hawaendi shuleni. Juhudi zake zimepigwa jeki na chifu Argani Nur Abdi ambaye sasa amejivika kofia ya walimu ili kuziba pengo. I have the ability to teach. I've decided to help those young generation who are coming. That's what made me to teach. Tume ya kuajiri walimu imewapa uhamisho walimu wote wasiokuwa wenyeji wa kaskazini mashariki na kulemaza kabisa elimu katika eneo hilo. Kwa sasa shule hii ina mwalimu mmoja pekee wa TSC, saba ambao hawajasomea walimu na walimu wengine wawili wa chekechea. We are surprised that TSC has actually fallen trap and actually encouraged teachers to vacate the region on film reasons. Si mambo ya health imeanguka. The outbreak in the two counties is said to have begun 2 weeks ago. Health officials now saying close to 130 people have been positively diagnosed with cholera. Some of these patients arrive very late to our facility and they end up with shock. Some of them had some other complications related because of the contaminated sources of this water. So far, 8 people have died in the area. To curb the spread, the county authorities have ordered an immediate shutdown of all open-air eateries and butcheries, among others. Some of those patients came from refugee camps. They had some close contact with some family members that had been affected. In Tana River County, Madogo Trading Center is affected. Health officials have also gone a step further to disinfect persons coming in and leaving the two counties. This is the second time the region is hit by a cholera outbreak in as many months. The officials saying the government should rethink its decision to hire doctors from Cuba. When we are bringing doctors from outside, it means that we don't want to solve the problem. It means that we are creating employment for other countries and using our budget to create foreign direct investment for another country. And as such, we do condemn, and we are saying that with the current system of healthcare, the Cuban doctors will be frustrated. According to KMPDU, as much as the Kenyan government has a binding treaty to hire doctors from other countries, the over 1,000 doctors in the country who are unemployed should be first priority. KMPDU officials claim the country's doctor-patient ratio stands at 1 doctor to 17,000 patients, that is for doctors who are actively practicing. Sio nini, zote vinaenda chini.
every system, security down. For those who applied and whom we are... A week after National Police Service Commission directed Inspector General of Police Joseph Boynet to implement the pay cut of men and women in uniform in the National Police Service, the move has now attracted massive resignation in the security sector. According to police officers who sought anonymity, most of them have received salary adjustments for graduates, police officers, and those disabled by injuries sustained in the line of duty, despite a court order directing the government not to implement the National Police Service Commission directive issued last week. It's so painful, if I may say, because right now you have nothing. Your siblings are depending on you, your family, because you are working for, you are expecting nothing at the end of the month. The officers say they live in deplorable condition and should therefore be treated with dignity. Some of the officers who receive their monthly salaries through the Kenya Police Sacco say their salaries have been slashed up to 26,000. That means after deduction, some of the officers take home 20 shillings, 150 shillings, 50 shillings, and sometimes even negative salaries, meaning they end up owing the SACCO. On estimate, naliba baka 20,000, 30,000 kwa watoto wote wa shule. Kama napata 1,000 kwa mshahara, 20,000 nitapata hapi. Since Parliament passed a motion in 1994, graduates from the other fields who join the National Police Service usually get a higher salary compared to those who are recruited to the service directly. But according to the officers, this is a move to scrap out the graduates from the service. Since the review of salaries by the Salaries and Remuneration Commission last year, the graduates constables have been receiving a basic salary of 36,000 and an allowance known as prison and police allowance of 11,000. But after the cut in their salary, as directed by the National Police Service Commission last week, the officers will now earn 18,000 shillings and an allowance of 9,000. An amount similar to non-graduate constables. Central Organization of Trade Union Kenya, KOTU, has also echoed their concern and termed the police pay cut as illegal. In the statement sent to the newsroom, the Union Secretary General Francis Atwoli says, under the country's labor laws, an employee's pay cannot be reduced without discussion between the employee and the employer. It's going to ascend the situation. Because you cannot expect someone to work with a negative pay slip and you expect them to do their work genuinely. Chukulia kwa mfano, unajua walifu wawili watatu. Wanakueleza tutakupea 5,000. Utusaidia. Mshahara hapo unapata negative. Unaweka kwa CRB. Unajaribu kujikimu, utafanya aje. Sisi ni binadamu. Tunahitaji... Those affected are Kenya Police Service, Administration Police Service, General Service Unit GSU, and the Directorate of Criminal Investigations. Hallelujah. Lakini wakati ufalme wa dunia unaanguka, kuna ufalme unainuka. Kuna ufalme unainuka. Naelewa ni ufalme gani. This is a time of transition. Ufalme wa mwanadamu sasa umeanguka. And I tell you, umeanguka tayari. Na tuko katika time ya transition. Lakini ufalme unayesimama sio ufalme wa mwanadamu na sio ufalme wa Mungu, bali ni ufalme wa yule mnyama aliyetabiriwa. Na huu ufalme wameupatia jina wanaoita New World Order. Huu sio ufalme unaendeshwa na mwanadamu. Huu ni ufalme unaendeshwa na mapepo yenyewe, yatatoka kuzimu sasa. Nyama mwenyewe
amechukua nafasi. Yule nabii wa uongo amechukua nafasi. Na lile joka la zamani limechukua nafasi. Mwanadamu amewekwa choki. Wakitazamia kwa njia hiyo, wataangamiza ufalme wa Mungu katikati ya wanadamu. You see this little gadget? Let's call it an eye everything. You can't get it yet, but if technology keeps moving as fast as it is now, the eye everything will be with us before you know it. A combination of intelligent computing, 3D manufacturing, big data crunching, and advanced biotechnology, this little machine will be able to do everything you want and give you everything you need. There's only one hitch. As the economy is now organized, no one will be able to buy it because there won't be any paying jobs left. You see, the eye everything will do everything. I'm exaggerating a bit in order to make a point about the trend we're already seeing. Even now, we're producing more and more with fewer and fewer people. Internet sales are on the way to replacing millions of retail workers. Diagnostic apps will be replacing hundreds of thousands of healthcare workers. Self-driving cars and trucks will replace 5 million drivers. Where would you like to go? Researchers estimate that almost half of all U.S. jobs are at risk of being automated in the next 2 decades. Now, this isn't necessarily bad. The economy we're heading toward could offer millions of people more free time to do what they want instead of what they have to do to earn a living. But to make this work, we'll have to figure out some way to recirculate the money from the relatively few people who do very well in the economy of the iEverything to the rest of us who will want to buy the iEverythings. One possible answer, a universal basic income, possibly financed out of the profits going to labor replacing innovations. The idea of a universal basic income historically has had support from people on both the left and the right. In the 1970s, President Nixon proposed a similar concept for the United States, and it even passed the House of Representatives. I therefore propose that we abolish the present welfare system, and a basic federal minimum would be provided. The idea is getting some traction again. Some think it could be superior to welfare or other kinds of public assistance, because a universal basic income doesn't tell people what to spend the assistance on, and everyone qualifies. In recent years, evidence has shown that giving people cash as a way to address poverty actually works. In study after study, people don't stop working and they don't drink it away. They actually use it to increase their earnings. Interest in a basic income is surging, with governments debating it from Finland to Canada to Namibia. The charity Give Directly is about to launch a basic income pilot in Kenya, providing an income for more than 10 years to some of the poorest and most vulnerable families on the planet, and then rigorously evaluate the results. As new technologies replace work, the question for the future is how best to provide economic security for all. A universal basic income could be an answer. Kwa kuhakikisha kila mtu ameingizwa chapa ya yule mnyama ya 666. Lakini maandiko yanasema kunao watu walikataa kumuinamia huyo mnyama, na vile vile walikataa kuipokea chapa ya nambari ya jina lake. Na hawa ndio ambao wameandikwa majina yao katika kile kitabu chake mwana kondoo. Hallelujah. Hallelujah. Utawala huu ni utawala mbaya hata kuliko utawala wa mwanadamu. Na unaona wanadamu wameona furaha na kukaribisha kitu kinaitwa technology. Lakini hawaelewi technology ni shetani. Technology is witchcraft. Technology ni kazi ya mapepo. Hawaelewi. Na wanasema welcome. Technology imekuja kurahisisha maisha. Technology imekuja na mambo mazuri.
Mwanadamu ni mpumbavu, aelewi anawekwa choki. Na dakika ya mwisho, yule aliyejiita teacher atajikuta yeye yuko mataani, ameachwa. Na robots ndio zinafanya kazi. Na vibonzo ndani ya computer. Mwalimu, choki imeanguka. Daktari, sindano zimeporomoka. Hao hao unaona majeshi na mapolisi hao. Hao wote silaha zitaanguka. Weapons and warfare are becoming increasingly sophisticated. The latest battlefield technology is starting to look more like a computer game, with wirelessly connected soldiers communicating via sound and vision to drones carrying satellite-linked Wi-Fi hotspots and given orders by commanders that could be on the other side of the world. But the weapons of the future won't need soldiers or commanders to operate them, because they will be able to make the decision of what or whom to target themselves using artificial intelligence. The Pentagon is spending billions on developing a new generation of lethal autonomous weapons, or LAWs, like robotic fighter jets, missiles that decide what to attack, and ships that hunt enemy submarines. For now, remote weapons like UAVs or unmanned aerial vehicles are directed by humans from the safety of cubicles, often hundreds or thousands of miles away from a conflict zone. And as such, any decision to use lethal force is always made by a person. But before we start thinking Skynet is going to take over and we'll have Terminators roaming around, we are still a long way from the Hollywood version of AI. Not everyone is happy about it. Because what's going to happen is robots will be able to do everything better than us. Because what's going to happen is robots will be able to do everything better than us. All of us, you know. Two major players in the tech world are at odds over artificial intelligence. Supporters of AI say it is humanity's way to a brighter future. A tool that can help improve the quality of everything from your healthcare to your education. Skeptics fear that path will only lead to disaster. And that besides taking our jobs, the race for AI will eventually produce self-aware technology that learns and progresses millions of times faster than humans. Project. It was a top secret government project. Pac-Man Ice, all of them. Designed to create the perfect soldier. Designed to create the perfect soldier. Designed to create the perfect soldier. No man would ever again have to die in the service of his country. Cryogenically preserved. Cryogenically preserved. Fanikisha mpango wake
anafurahi, ameshapata wa kufana naye. Wakati huo Mungu usanaoneka, anapona maangamizo kwa watu wake, anakusogelea na kukuinua na kukuosha. Okay guys, memory clearance. Okay guys, memory clearance. Memory clearance. Genetically enhanced. Genetically enhanced. Genetically enhanced. Did someone do this to you? Did someone do this to you? Did someone do this to you? From your brothers. I'm still trying to get everyone out. But I was too angry. Confused. So you enlisted. So you enlisted. So you enlisted. Over there, I was tapped. They told me that I had the chance to be part of something great, that I could make a difference. It was called Operation Nearfield. They told us they were vitamins, antibiotics, steroids that would protect us. What were they? Like I said, I should have asked questions. All I know is that they changed our DNA. They made us stronger, faster, better. They heightened our reflexes, our senses. That's why you could smell the poison. Yeah. But something went wrong. Anytime our adrenaline kicked in, we became monsters. They couldn't stop us, we couldn't stop us. So they gave orders to shut it down, to eradicate us all. So, all of this for an antidote? Doesn't work. You've just been hiding out here. Yeah. JT's the only one I can trust.
Except you go out there and you save people. You go out there and you save people. You go out there and you save people. No. You do. To save Ashley Webster. I guess it reminds me of who I used to be. A doctor. Human. Human. Vincent was captured and reprogrammed. To be the super soldier the military always wanted him to be. Reprogrammed to be the super soldier the military always wanted him to be. He can't just be this robotic super soldier. There must be other things that lay hidden or dormant in his life, which he starts to want for. And so his loyalty then switches from his boss or his makers. Back to Catherine and JT. She'd been poisoned. How'd you know that? How'd you know she was poisoned? A good sense of smell. You can smell poison? Picture. Pretty ugly. Very funny, very funny. Programmed to obey. Programmed to obey. Programmed to obey. They're at the tower. Okay, here we go. Who are these guys? Hostages held inside the power station at the base of the structure. I said shut up! We're inside. Begin phase two. This marks the third successful mission for the Universal Soldier. But there was something they didn't count on. He's not responding. GR-44, do you read me? At the end of the mission, he became completely unresponsive. Inside the machine is a man. Do you really think the Pentagon would allow the regeneration of dead soldiers? Stop the girl. Shoot if you have to. And all it takes... Veronica Roberts, TNA. ...is one memory. But you didn't do anything! ...to awaken him. Let's go! Hit it! Raider. Universal Soldier. What the hell did they do to you? Don't know. But I'm going to find out. One can't be controlled. Buckle up. The other cannot be stopped. This mission has been canceled. I'm giving the orders from now on. I'm gonna teach them all. The ultimate weapons of the future. The ultimate weapons of the future. The ultimate weapons of the future.
each other. Jean-Claude Van Damme, Dolph Lundgren, Universal Soldier. Forget science fiction movies, scientists are working on making cyborgs a reality. The US military is working on creating an implantable chip which could turn soldiers into cyborgs by connecting their brains directly to computers. The Pentagon's research arm, the Defense Advanced Research Projects Agency, claims the chip will, quote, open the channel between the human brain and modern electronics. The chip would be implanted in the brain and convert electrochemical signals sent by neurons into the ones and zeros used in digital communications. According to DARPA, turning humans into cyborgs will require breakthroughs in everything from neuroscience to medical device manufacturing. The Pentagon hopes the implant will ultimately benefit people with hearing impairments and visual disabilities, such as veterans injured in combat. It could also have military applications in the field of wearable robotics. Samantha amekuja. Sophia ameingia. Alafu mwanadamu atasimama wapi tena? Mwanadamu amesimama wapi tena hapo? Elimu yako haitakuokoa. Wala pesa zako hazitakusaidia. Biblia inasema itakuwepo hakuna awezaye kuuza wala kununua asipokuwa na ile chapa na ile mwana. Pesa yako haitafanya kazi. Na nieri yako ifanye sasa wakati bado kaneema kidogo kamebaki. Maana usipomfanyia Mungu utakuja kuifanya toilet paper. Na ni afadhali inapofika hapo kwa toilet paper na wewe useme ngaa kabla haijafika hapa nilifanya. Hallelujah. Tuko pamoja. Hivyo kuna ufalme unasimama. Na huo ufalme wameubatiza jina linaitwa New World Order. Na kila kitu, kila system inabadilishwa kuwa itakuwa ina sound to global. Did you know that the United Nations intends to have biometric identification cards in the hands of every single man, woman, and child on the entire planet by the year 2030? The United Nations is already working hard toward the implementation of this goal, particularly among refugee populations. The UN has partnered with the Accenture to implement a biometric identification system that reports information back to the central database in Geneva. The United Nations High Commissioner for Refugees, or UNHCR, is moving forward with this plan to use biometric technologies to identify and track refugees and has selected a vendor for the project. Accenture, an international technology service provider, has won out in the competition, tendering processes, and will oversee the implementation of the technology in a 3-year contract. The UNHCR will use Accenture's Biometric Identification Management System, or BIMS, for the endeavor. BIMS can be used to collect facial, iris, and fingerprint biometric data and will also be used to provide many refugees with their only form of official documentation. The system will work in conjunction with the Accenture's Unique Identity Service Platform, or UISP, to send this information back to a central database in Geneva, allowing UNHCR offices all over the world to effectively coordinate with the central UNHCR authority in tracking refugees. And these new biometric identification cards will not just be for refugees. According to a different Finbarometrics report, authorities hope this technology will enable them to achieve the UN's goal of having this kind of identification in the hands of every man and woman and child on the planet
by 2030. The Identification for Development, or ID4D, initiative was originally launched by the World Bank, and they are proud to be working side by side with the UN to get a legal identity into the hands of all. The following comes from the official website of the World Bank. Quote, providing legal identity for all, including birth registration, by 2030 is a target shared by the international community as part of the Sustainable Development Goals, Target 16.9. The World Bank Group, WBG, has launched the Identification for Development, or ID4D, Cross-Practice Initiative, with the participation of 7 GPCCSAS, sharing the same vision and strategic objectives to help our client countries achieve this goal, and with the vision of making everyone count. Ensure a unique legal identity enabled digital ID-based services to all. If you aren't using cash, that means that all of your economic activity is going through the banks, where it can be watched, tracked, monitored, and regulated. Every time the elite proposes something for our good, it somehow always results in them having more power and more control. I hope that the people will wake up and see what's happening. Major moves toward a one-world system are taking place right in front of our eyes, and I hear very, very few people talking about this on YouTube or anywhere else. So what do you guys think all this is going? Please let me know under this video. And also, to everything that I've mentioned in this video, there are links posted under this video. It's time to wake up, guys. Get the word out. Much love. Thanks for watching. You listened to the story of the interoperability issues with regard to the use of Universally Unique Identifiers, or short, UUID, in the exchange of aeronautical data in AIXM format. This story is kindly provided by Solatech Software Solutions. Once upon a time, there was an aeronautical information service officer in a country far away. Due to the digital transition from paper-based services to aeronautical information management, he has to exchange aeronautical information in electronic format. One of the key concepts for enabling this is the use of UUIDs for feature identification in the aeronautical information exchange model, the AIXM. Our AIS officer quickly checks on Wikipedia the definition of the term UUID. A universally unique identifier is a standard used in software construction. A UUID is simply a 128-bit value. Here is one example. The intent of UUIDs is to enable distributed systems to uniquely identify information without significant central coordination. The AIS officer wants to confirm this information with his IT guy. He will know what to do. But the IT guy tells our AIS officer that the exchange of the data in AIXM format is causing an issue without central coordination. Why? Because the UUID does not identify a feature. It identifies the data that a system stores about a feature. So, two or more datasets may exist for the same AIXM feature, with different UUIDs. So there is the need to identify and merge duplicate feature data based on actual properties of the feature, not on the UUID. But the identification of a feature based on actual properties can be quite challenging as well. Because in AIXM 5.1, all feature attributes are optional. Our AIS officer is quite confused. He starts thinking about the impacts on his business. Let's assume we have a flight between Madrid in Europe and Dubai in the United Arab Emirates. Who are the main stakeholders with regard to the exchange of aeronautical information in such a case? Eurocontrol, on behalf of its member states, provides a central database for aeronautical data. This service is operated by Group EAD from their two centers in Frankfurt and Madrid.
The General Civil Aviation Authority of the United Arab Emirates, the GCAA, is operating a repository of aeronautical data of the UAE region from their center in Abu Dhabi. The two systems have to exchange aeronautical information, but in fact, they have been implemented by different system vendors, and the aeronautical features were loaded without central coordination. The situation is even worse when looking into the more regional aspects. DANS is the air navigation service provider within the Emirate of Dubai. They are currently establishing a database for aeronautical data to produce AIP, charts, and to exchange their data with the GCAA, United Arab Emirates repository. The flight procedures for approaches to and departures from Dubai International Airport are originated by a procedure designer of DANS. Same system supplier within this region? Of course not. Central coordination for loading the data? Not yet. So we are facing a situation today where data about Dubai International Airport is already available in four different systems, provided by four different vendors, loaded by three different authorities, and having at least three, probably four, different UUIDs. Now, let's assume there is an expansion project of Dubai International Airport. A new runway is constructed and should be put into operation quite soon. So the new runway data has to be distributed to all stakeholders in AIXM format. The format requires references to features being made by UUIDs, so we have to know the UUID of the airport in order to tell other systems in a unique way that we have new runway data for it. The UUIDs are by definition unique, but the identification of our destination airport is not. Kind of a Gordian knot for our AIS officer, as well as for his IT guy. Unaambiwa, hiyo 6 character code utakayopewa, hiyo ni namba yako na haitakuwa inafanana na mwingine duniani. Na popote pale katika dunia, utatumia hiyo. Na utajulikana kwa hiyo. Niwaambia mwaka ujao, hiyo wamesema kwamba wanabadilisha vitambulisho, mapasporti, driving license. Siku zinakuja ambapo kwa chip radio frequency identification device katatumika, na tayari introduction yake sasa inakuja kupitia kwa vitambulisho vilivyo na chip. Tuende kwa usafiri. Mwenye gari 6 character code, abiria 6 character code, dereva 6 character code. Ajali hii ikifikisha idadi ya watu ambao wamefariki kutokana na ajali za barabarani mwezi Desemba pekee kuwa zaidi ya 330. Virtual Interactive Kinetic Intelligence. Vicky. Good day. Vicky designed most of Chicago's protective systems. I have decreased traffic fatalities by 9% this year alone. I have decreased traffic fatalities by 9% this year alone. Ooh, thanks. I know you've seen me. Traffic management is a persistent challenge. This has prompted the Kenya Urban Roads Authority to contract a firm to develop a new solution that will aid in traffic management. An intelligent transport system for Nairobi City is in the planning stage. Once implemented, it is expected to ease traffic within the city as part of Nairobi's Urban Transport Improvement Program. The Intelligent Transport System, ITS, which is funded by the World Bank and the Government of Kenya at a cost of 1.4 billion shillings, includes installing new sensor-powered traffic lights and redesigning junctions. ITS, Intelligent Transportation System. ITS, Intelligent Transportation System. So in these cases, it's using a combination of cameras, sensors, and big data technologies to better identify traffic issues, respond quicker, prevent traffic abuses,
I have decreased traffic fatalities by 9% this year alone. Now, as opposed to the current traffic light systems in use, which at times requires the presence of a police officer, the new ones come with motion detectors and cameras. Under the agreement, NAS will install an intelligent transport system that will relay video footage to a central command center, thereby controlling traffic lights remotely, a move that will heavily cut down on the number of traffic police officers on the city roads. Are consumers around the world ready for staffless stores? In China, Alibaba unveiled its unmanned Tao Cafe in Hangzhou on Saturday, while retail giant Wahaha has pledged to open 100,000 staffless convenience stores with artificial intelligence within the next 3 years. Amazon wants shoppers in its Go stores to be able to walk out without scanning or physically paying. Instead, its computer vision and sensor technology will know what you've decided to take and will simply bill your Amazon account shortly after you've left the shop. Motor vehicle owners in the country are required to acquire a new mandatory National Transport and Safety Authority sticker and will contain overt and covert features of the vehicle. This include the car model and the make, the chassis number, and the registration number and details, owner's details. Notice for the introduction of the radio frequency identification chip. The radio frequency identification chip was contained in the implementation of the traffic rules. July 1st, yes, is when everyone else is expected to get this chip. Are we calling it a chip in their cars? Basically, we are calling it that identifier. Pelio Kipsang exuded confidence in the Nemesis system. The data will be processed. Biggest one that is the generation of the unique personal identifier. You know, a vehicle is identified by currently a registration plate and the logbook. Challenges before in terms of both safety and security, and a technology that would be managing this is the RFID identifier. And this is a chip that will be in that identifier, and it will have basically all the information, as you rightly mentioned. Faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the world. Encamped along the hills of light, ye Christian soldiers rise and press the battle ere the night shall veil the glowing skies. Against the foe in veils below, let all our strength be hurled. Faith is the victory we know that overcomes the world. Faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the world. On every hand the foe we find drawn up in dread array. Let tents of ease be left behind and onward to the fray. Salvation's helmet on each head with truth all girt about. The earth shall tremble neath our labda tutahubiri muda mrefu, maana watakapokuwa wamesimamisha hiyo sheria ya kwamba ni lazima sasa kila mtu awe na hicho kitambulisho, ni lazima sasa kila mtu awekwe hiyo microchip, basi hata wengine kusafiri itakuwa haiwezekani. Na itakuwa ni ombi lako, usije ukapita mahali ukakutana nao wakakwambia kitambulisho chako iko wapi. Maana siku hiyo utaenda prison kirahisi kabisa, maana huna. Ndio uelewe ya kwamba kila system iliyoundwa duniani na ikaingizwa katika maserikali ya dunia hii
kuna mahali ilikuwa imelenga na si mahali pengine pa kumwangamiza mteule. Lakini usiogope, unamwamini Yesu, basi usiogope, maana ikiwa itakupata haukunyakuliwa, tia bidii sana upate kibali, hata kama ni kufa kwa upanga ufe ndani ya Yesu. Haleluya. Maana maisha itakuwa vile unavyodhania na unavyoona mwanadamu, na hii ndiyo sababu, maana microchip unaambiwa hiyo ndiyo ita control, ita monitor health status zako, ita monitor movement zako, ita monitor everything, banks, banking details zako and so on. Na ndiyo maana Mungu hakutaka tuendelee kula hayo madawa, maana alijua microchip imefika. Tunaye mponyaji mkuu ambaye haihitaji msaada wa mwanadamu, na sisi tunasema katika misingi ya imani, anapoona ya kwamba hatustahili kupona kwa mkono wake, basi achukue roho zetu. Tia Yesu makofi. Mstari wa 18 unasema hivi: kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli. Dunia imeenda mbio ili ipinge kweli ya Mungu kwa uovu. Nayo maandiko yanatuambia ghadhabu ya Mungu sasa imefunuliwa, sasa imedhihirishwa juu ya kila uovu na uasi wa wanadamu wanaoipinga hiyo kweli ya Mungu. Nasema kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakisema wao ni wasomi walipumbazika, na wakayafanya yasiyopaswa na yasiyofaa mbele za Mungu. Ndiyo maana mnaona ya kwamba shina la uasi na uovu wa kila namna, hiyo elimu ya dunia hii ndiyo chanzo cha kila uasi na uovu ambao sasa umeifunika dunia. Na kadri vile usomi ulivyoendelea kupata nguvu duniani, ndivyo mwanadamu alizidi kumtenda Mungu dhambi. Hata leo hii tunayoongea, basi dhambi ya mwanadamu imefika mbele za kiti cha enzi, na yeye ameamua hata tulia zaidi. Haleluya. Atulii zaidi. Walijinena ya kwamba ni wenye hekima, yaani walisema wao ni wajuaji sana na ni wasomi. Lakini leo mashoga ni wasomi. Washerati wakubwa na wazinzi ni wasomi. Okay, like most of them they believe in myths and misconceptions. Yeah, like some of them believe that nikitumia condom this like I will have this car irritation. Some of them believe that if I use condom it will burst, I'll not enjoy sex. So like that's why they are avoiding that use of condom. But I encourage mostly madams wache ku ignore
na maboys pia waache kuchezea mademu akibadanganya wao nimevaa wengine wanatoboa si poa. So far, more than 1 million free condoms have been distributed in the region since the beginning of the year, with stakeholders targeting to distribute another 1 million in mass distribution during the World Condoms Day. Taka vizuri tuko Nairobi, nenda pale KU, Nyata University. Angalia wale wa vulana wapo hapo na wale wanaume na wasichana au wanawake. Ni mabibi wao ma MP wanakutania hapo. Wakifanya kila aina ya uchafu huku wakijinena ya kwamba ni wenye hekima. Maandiko yanasema zika, yanasema walifanya nini? Walipumbazika na wakazidi kutembea katika uasi na uovu uliomkasirisha. Wewe jiulize kwa nini naambiwa ya kwamba ati wale ambao wanaambiwa ya kwamba ati wao si wasomi ni elite. Bona tuwaone wakishika matawi wakiandamana barabarani. Lakini wanaoandamana Kenya hii na dunia nzima ni ma lecturers, ma doctors, teachers, students wa university na mashule ndio wanaandamana. In solidarity, the members of the WASU National Executive Committee drawn from the 31 public universities vowed that the strike is still on. WASU is going to apply for stay of the orders issued on 16th March 2018. Therefore, the status quo ante remains, which means the strike continues unabated. Secretary General Constantine Wesonga says the union will tomorrow file an appeal against the Friday ruling by the industrial court that declared the strike unprotected. We respect the law and we want to challenge the ruling as per law established. And so the 27,000 members, 9,000 of whom are lecturers, have been urged to stay put until such a time when the government commits to negotiate and implement the 2017-2021 collective bargaining agreement. The court did not give the timetable for negotiations. So we are going back to ask, because in our previous return to work formulas, we had the timelines. But the Friday one is open and it is subject to abuse. The decision by the union top decision-making organ comes even as the Interpublic Universities Council's consultative forum warned that staff on strike would not receive their salaries for the days not worked. On Friday, the Employment and Labor Relations Court declared the ongoing lecturer strike that has affected operations in all public universities illegal and unprotected, with the striking dons ordered to go back to class by tomorrow. All right, non-teaching staff at the Moi University in Eldoret have joined the ongoing lecturer strike as a way of piling pressure on the government to ensure they get better remuneration. Now, the university workers have accused the government of discriminating against university employees when it comes to remuneration, saying they are most poorly paid public servants in the country. The university workers say they are yet to enjoy the 2017-2021 collective bargaining agreement, saying the government has shortchanged the fraternity. The downing of tools by the teaching staff now adds to the problems of strikes in Kenya's public universities. Currently, lecturers in the country have been on strike for a month. The union, none of our requests has borne fruit, and therefore, because of that, this strike is going to continue. We are visiting all our branches to strengthen them and to tell our members to upscale, intensify, and ensure that this strike succeeds. We will only call it off when the counter offer has been brought to us and we have subsequently sat on the table, negotiated,
concluded, signed, registered in the Employment and Labor Relations Court and gotten that CBA implemented with the money in our pockets. Kwa nini hao illiterate ya waandamani? Alafu uniambia ati usomi ni njia. Usomi ni kuangamia. Na kupumbazika, wametiwa giza na ule usomi wao. Hajielewi. Yes. Niona kwa TV siku moja. Nairobi University. Kwa sababu malecturer wamegoma, our students nao wanaojiwa wanasema serikali ituletee kondom zaidi maana tumepata nafasi. Stakeholders in Homa Bay County are raising concern over the demand of condoms, which has surpassed supply in the region. So high is the demand that reports are emerging from higher learning institutions in the county that students are being forced to purchase free supplied condoms from their fellow students at a time of need. They are not accessing the very condoms when they want. I'm just giving an example of here at Rachonyo Hospital. We have an MTC. And we are taking care of them in the sense of providing them with condoms, and we have dispensers in the institutions. But you put the condoms, you refill the condoms this evening, the next morning the condoms are not there. And so you'd want to refill daily, but you don't have the condoms. Yes. Yes, actually the level of condom uptake in the two counties is quite okay, it's very okay. The challenge is only that sometimes the utilization of the condom, you know, measuring the uptake and the utilization of the same are two different things, because you can put condoms in the dispensers, you go and get the condom, the dispensers empty, but that is not surety that they are utilized well. So what we are trying to do, that even though they pick the condoms, we want to encourage them to utilize the same. So we are emphasizing on the utilization of the condom. As it is today, I say that the condom consumption or utilization in the two counties is actually up to date, but we want to still do a lot more. Stakeholders now want concerted efforts from line institutions to ensure the demand is met to reduce the vulnerability, especially amongst the youth in the region. AIDS Health Foundation Regional Coordinator Elizabeth Ondigo said while the uptake is high, there is need to ensure proper utilization of the protective latex in order to reduce HIV infection rates. They do. What we discovered that is being done, they are not really taking them to use them. They are taking them to sell to the other students, you see? So they are taking so that if another student comes to pick and finds that there are no condoms, then the other one will tell him or her, you are coming for this? Oh yeah, okay, it's not there, come I sell to. The high demand of the protective latex is good music to ears of anti-HIV AIDS crusaders, as lack of utilization of condoms had been cited as one of the reasons of the high numbers of new infection rates in Homa Bay and Kisii counties. Okay, like most of them, they believe in myths and misconceptions. Yeah, like some of them believe that nikitumia condom, this, like, I will have this car irritation. Some of them believe that if I use condom, it will burst, I will not enjoy sex. So, like, that's why they are avoiding that use of condom. But naweza encourage mostly madams, waache kuignore. Na maboys pia, waache kuchezea madam wakibadanganya, wao nimevaa, wengine wanatoboa, si poa. So far, more than 1 million free condoms have been distributed in the region since the beginning of the year, with stakeholders targeting to distribute another 1 million in mass distribution during the World Condoms Day. Wamepata nafasi ya kutandikana mikia hao. Wajinga hao. Uko ni kupumbazika. Uko ni kuonesha ni watu wametiwa giza. Na wala kweli ya Mungu haimo ndani yao. Lakini huku wanajinena ni wenye eki. Mimi siwezi kupenda kuitanishwa na watu wa namna hii. Ndio maana hata kale ka living certificate
nilikokuwa nako nilichoma, maana sitaki kuitanishwa na wao. Neno linasema wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu. So wametengeneza Samantha na wametengeneza Sofia, hata Chris amekuja, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu. Na sasa nimesikia ukitaka mwanamke, Sofia anapatikana hata West, anunua wa kiume wa kike, alafu usomi wao unawaambia ati they are controlling AIDS, ati na sasa pia wanapanga uzazi. Meet Samantha, beautiful female robot. Samantha is one of the recent hyper-realistic female robot. Samantha is a project centered on a robot that is capable of enjoying time together. Samantha is the name of the project and architecture. The name of the robot itself can be selected and introduced into the Samantha architecture. As you interact with her, she gets to know you and synchronizes with you. The doll is interactive, responding to voices as well as to touch. Sergi Santos, the designer of a love machine called Samantha, said the amorous android was so erotic that men were already developing real feelings for her. In the BBC documentary, Samantha's maker Sergi Santos said, "They will fall in love with her. They will fall in love with her. It's happening already." Its creators say humans are already falling in love with their machines. Njia moja ya kuzuia wasizaane zaidi na wasiambukizane magonjwa. Angalia ule usomi vile umewafanya wapumbavu. Wajinga wanadamu. Wakijinena ya kwamba ni waso. Yaani unalala na lidoli kwa kitani ati kwa sababu umesoma. Hiyo ndio usomi. Ati mwanaume mzima anapiga kisi lidoli. Hizi ni hatari jamani. Dunia imeelekea wapi? Wakiambiwa waokoke, wanasema kutumikia Mungu ni kuwa maskini. Ni afadhali kuwa maskini pamoja na uzima kuliko kuwa tajiri pamoja na hukumu ya jahanamu. Haleluya. Na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo. Basi Paulo anasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima mili yao wenye. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakikisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao na aibu. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili, yani wakawakiana tamaa, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Haleluya.
yote ni results ya kitu kinaitwa education. Wamebadili matumizi ya maumbile ya. Na wamemfanya Mungu ni kana kwamba ana akili alivyomuumba mwanadamu. Basi andiko linasema naye Mungu alipowaona wamefika pale aliwanyamazia, ili waendelee kupotea katika tamaa zao. Ndio maana unaona uovu umezidi, lakini ni kana kwamba Mungu amenyamaza. Ipo siku, ipo saa inakuja, ipo dakika inakuja, naye atajidhihirisha kwamba yeye ni Mungu juu ya kila uasi na uovu ulio duniani. Hallelujah. Neno linatuambia kwamba wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Hallelujah. So wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, wakasema watakuwa na elimu badala ya. Basi Bwana anasema Mungu naye aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na usuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasio watii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti. Wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Hallelujah. Hallelujah. Pastor wetu mwingine akawa pande huko za Malindi mahali kunaitwa Wakala. Siku wa kuamkia jana, wakiwa katika maombi ya kesha, wakavamiwa na sub chief pamoja na mzee wa mtaa. Wakawachukua, wakaenda wakawaweka seli katika kituo cha polisi kinaitwa Marereni, barabara ya Lamu. Na wakawazuia pa. Ilikuwa ni mke wa mtumishi mmoja wetu tuliye naye pale Malindi, naitwa Titus. Basi asubuhi wakaenda kuwatazama huko Marereni. Huyo mtumishi kupata mke wake, maana ndiyo uhudumu hilo kanisa, na watoto, mtu mzima mmoja waliokuwa katika kuomba, wote wamewekwa korokoroni. Naye alipofika na kujitambulisha, usiezi pia akamweka ndani. Sasa wote wakabaki ndani. Alikuwa ananiambia kwa simu kabla sijaondoka jana ya kwamba mtoto mmoja aliojiwa na OCS. OCS akapewa vifungu vingi vya Biblia mpaka akakwama. Hatimaye akaanza kumwambia huyo mtoto
si ukane hiyo imani yako ni kuachilia. Kwa hivyo sasa tukubaliane na dunia ndio tupate heri, ndio tupate nafuu. Bali tuuawe na kuteswa, lakini hatuwezi kumkana Bwana Yesu. Haiwezekani hiyo. Na kijana huyu mdogo akamwambia, hiyo inaitwa sahau, inasimama na imani yangu hata kama utaniweka korokoroni. Haleluya. Vijana wadogo lakini wame challenge wakuu wa nchi, na kwa sababu wakuu wa nchi wameweka elimu ya dunia hii katika fahamu zao, hata aogopi na ana haya akimwambia mtoto kana hiyo imani ndio ni kuache huru. Hawajui ya kwamba licha ya kukana tuko tayari hata kufa kwa sababu ya hii imani. Hata kukana ni kitu kidogo, tuko tayari kufa. Kwa hivyo mateso bado yanaendelea kwa wenye haki. Kiwe watu wanaweza chukuliwa wakiomba kwa kesi, wanaenda kushtakiwa kotini. Sub chief anauliza hao watoto walipofika hapo kanisani, anauliza kwa nini hamuendi shule. Akaulizwa na watoto, saa hii saa sita ya usiku kuna shule? Yani hata sub chief na anajiita ati anamesoma, yani elimu yake yote namuonesha saa sita ya usiku kuna shule. Naona vile ambavyo utawala wa dunia na utawala wa sheria umechanganyikiwa. Na always watachanganyikiwa mbele ya neno la Mungu. They will always be confused. Kisha wanamwambia yule mtumishi ya kwamba kubali ya kwamba wewe umefundisha hao watoto itikadi kali. Waambia nikubali nini hapo? Itikadi kali ni nini? Haiko hapo. Haiwezekani. Ana watoto wamesema wenyewe. Si watoto wanajisemea wenyewe. Je, wanasema ni nani amewafundisha? Wafundishe. Watoto wakiojiwa wanasema tunafundishwa na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ni mtu? Huyo ni mtu? Kama kweli sheria ina nguvu na ina uwezo, kwa nini wasikamate Roho Mtakatifu wampeleke kotini? Maana Roho Mtakatifu hataacha kufundisha watu wa, atawafundisha mchana na usiku. Hata tukiwa hapa tupo chini ya mwelekeo wa Roho Mtakatifu na mafunzo yake. Usione mwanadamu, ona nguvu ya Roho wa Mungu iliyo nyuma ya ule mwanadamu au ndani yake ikinena nao. Mwanadamu kama mimi pasipo msaada wa Roho Mtakatifu sina hata neno moja naweza kuwaambia. Tuko wakati ambao ni wa mateso, na ni lazima tujiandae na tujitayarishe kwa ajili ya haya. Hawa watu wamekuwa watu wa fitina, wanazusha kila siku pasipokuwa na sababu. Ni makanisa mangapi yako wakala ya majengo huko pande ya Marafu ambaye alikuwa anakesha usiku huo kumkia juzi jana? Lakini mbona wasikamatwe hao waende wakashikwe tu wale ambao ati wanafundishwa, ati ambao wamejua njia ya kweli ya Mungu ni hipi? Kwa nini kanisa hii peke yake ya jie naye ndio inaenda kuvamiwa, na makanisa imejaa kila mahali tena wanakesha? Hawana shida na hao kwa sababu wanajua roho inayofanya kazi ndani ya dini ni pamoja
na roho inayofanya kazi ndani ya serikali. Na ndio maana dada hapa anaoneshwa ndege ambayo iko na popu na ile nyingine iko na nani? Baba. Na inawakataa. Serikali na di? Serikali na di? Kende yule mtu akawaambia, ngojeni nitawaonesha ile yenu. Hallelujah. Hallelujah. Ile yao ilipofika haikuwa ndege, bali wingu lilishuka. Hallelujah. Na liliposhuka likaenda na mmoja mbinguni. Yesu anatupenda. Tuko na fursa ya kumuona Mungu. Tuko na nafasi mpendwa. Na hii nafasi ni vizuri tuitumie vizuri, maana itatusaidia. Wa Efeso 6. Neno linasema hatimaye mzidi kuwa, mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Falme na mamlaka. Hallelujah. Tuko pamoja. Falme za kishetani, falme za kibinadamu, falme za kidunia, falme za anga, falme za kimapepo. Hallelujah. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kwa pamoja. Hebu acheni niwaambie. Wewe unafikiri jeshi la shetani ni nini? Jeshi la shetani unapoangalia katika dunia ya leo, unaposikia jeshi la shetani, wewe mawazo yako inakupeleka wapi? Mimi ningependa ujaribu. Mawazo yako yanakupeleka wapi? Mama,